Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kula Yesu. Authority and honor. Mamlaka na heshima. Belongs to you, Jehovah. Nizako wewe, Jehovah. Father, look. You are doing a new thing in Mombasa. Baba, tazama unafanya jambo jipya Mombasa. In this coast region. Katika maeneo haya ya pwani. You are beginning a new thing here. Unaanzisha jambo jipya hapa. Father, we are assembled before you. Baba, tumekusanyika mbele zako. Your mighty throne. Enzi yako kuu. That we may receive counsel from you, Jehovah. Kwamba tupokee ushauri kutoka kwako, Jehovah. You who is the God of Abraham. Wewe uliye Mungu wa Abrahamu. The God of Isaac. Mungu wa Isaka. And the tremendous God of Jacob. Naye Mungu wa ajabu wa Yakobo. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kula Yesu. That which you are doing in the church on the other side of this country. Kile ambacho unalitendea kanisa katika maeneo yale mengine ya nchi hii. The historic revival of the end time. Uvuvio wa kihistoria wa nyakati za mwisho. I can see you are beginning to do it here. Ninaweza kuona kwamba umeanza kutenda hapa. With mighty grace and power. Na neema kubwa na uweza. Father, have your way. Baba, pata njia yako. As we continue in this service. Tunapoendelea katika ibada hii. To glorify the name of Jesus. Kulitukuza jina la Yesu. And to celebrate the blood of Jesus. Na kusherekea damu ya Yesu. The cross at Calvary. Msalaba Calvary. That piece of wood. Hicho kipande cha mti. That piece of wood on the cross. Hicho kipande cha mti cha msalaba. On the hill called Calvary. Katika mlima uitwao Calvary. May your authority be established. Hebu mamlaka yako yakaimarishwe. In this place. Katika mahali hapa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Amen. Amen. Burdens are lifted at Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Burdens are lifted at Calvary. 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 Only the ladies, gentlemen, quiet a little bit. Only the ladies now. Kina dada peke yao waimbe sasa. Ladies alone. Kina dada peke yao. The gentleman, please. Wanaume tafadhali. Burdens are lifted at Calvary. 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 Jesus is very. Only the gentleman, one more time. Wanaume tu mara nyingine moja. Burdens are lifted at Calvary. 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 Jesus is ready. Everybody together. Kila mtu pamoja. Burdens are lifted at Calvary. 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 Yeah.
Repeat that. Jesus is very near. Jesus is very near. Those instruments, do it again. Jesus is very near. That one. Jesus is very near. Vigelegele na shangwe, na makofi, na nduru, na kelele, na vuvuzela. Hallelujah. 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 What a mighty day. Sikukupa kiasi gani? Leo tumeogopa sana. Leo tumeogopa sana. Thank you. Asante. Thank you. Asante. As we are still standing, tukiwa tungali tumesimama, I have had to stop the senior archbishop, ilibidi nimsimamishe askofu mkuu, that I can come in, ili niweze kuja, because of time, kwa sababu ya wakati, and na I had to stop because only two medical specialists introduced themselves, kwa sababu ni madaktari tu wawili wa kimatibabu ambao walijitanguliza wenyewe, the deputy director of medical services, naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu, and professor of surgery at Moi Referral Hospital, na professor wa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Moi, Dr. Zachary Kasipoi, daktari Zachary Kasipoi. And then another specialist, a senior assistant director of medical services. Alafu tena mtaaluma mwingine, naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu. Dr. Toromo Kochei. Daktari Toromo Kochei. But here there were still others. Lakini hapa kulikuwa kungali na wengine. There is another deputy director of medical services, Dr. Wahudu here. Kuna naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu, Daktari Wahungu hapa. One of Wahudu, right? Wahudu. Wahudu. Yeah, Wahudu. Yes, Dr. Wahudu is a deputy director of medical services. Daktari Wahudu ni naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu. He is one of the leading psychiatrists in this land. Ndiye mmoja wapo ya wanaongoza wale madaktari wa wenye vichaa katika nchi hii. And how did he come to us? Na alikujaje kwetu? When those people who were lunatics were healed. Wakati wale watu ambao walikuwa wenda wazimu waliponywa. So there are so many testimonies. Kwa hivyo basi kuna shuhuda nyingi nyingi sana. That these doctors can give here. Ambao hawa madaktari wanaweza kutoa hapa. We just cut it short. Tulikatisha tu. Because of the word that's ahead of me here. Kwa sababu ya neno ambayo liko mbele yangu hapa. And there is another deputy director of medical services. Na kunaye naibu mwingine wa huduma za afya na matibabu yake. And leading specialist and consultant. Na ambaye anaongoza katika ushauri. Dr. Catherine Wangoi. Daktari Catherine Wangoi. She's somewhere here. Yuko mahali fulani hapa. She did not get to testify. Hakuweza kushuhudia. She is one of the top specialists on infant, on pediatric HIV AIDS. Ni moja wapo ya wataaluma wenye ujuzi wa hali ya juu katika masuala ya virusi vya ukimwi kwa watoto. When Dr. Catherine is attending a patient. Wakati ambapo Daktari Catherine anamshughulikia mgonjwa. You see all the other professors with their students. Unaona wale maprofesa wengine wote na wanafunzi wao. They come to watch. Wanakuja kutazama. When she approaches a patient, anapomwendea mgonjwa, all the other professors bring their interns, their students. Maprofesa wengine wote wanaleta wanafunzi wao. And they surround that bed. Na wanazunguka kile kitanda. And watch how she attends to a patient. Na kuangalia vile ambavyo anamhudumia mgonjwa. So these are the colors. Basi hizi ndizo rangi. And the decorations. Na marembesho. That are on the Lord's crown. Ambayo yako katika taji ya Bwana. In English they say. Katika Kiingereza yasema. The jewels of the crown. Yale ule urembo wa taji. They have not testified yet. Hawajashuhudia bado. Tomorrow they will. Kesho watashuhudia. And another deputy director of medical services. Na naibu mwingine wa huduma za afya na matibabu yake. One of the top specialists, she's actually in Kisumu area, Dr. Abonyo. Mmoja wapo ya wataalamu wa ngazi ya juu haswa hapo maeneo ya Kisumu. She has not even testified. Daktari Abonyo bado hajashuhudia. You should hear her talking about the blood groups.
unapaswa kumsikia kizungumzia kuhusu aina ya damu. Wakati sasa Yesu ashabadilisha damu ya mtu. She's an expert of obstetrics and gynecology, right? She's one of the leading ones. She has a personal private practice. Yeye ni moja wapo ya wataalumu wanaoongoza katika mambo ya ako na hospitali yake. Ako na hospitali yake. So we have so many that have not even Dr. Musonye is here from Alupe. I think he was still at Alupe, right? Hata daktari Musonye yuko hapa kutoka Alupe. Thank you. He came to us. Alikuja kwetu. Because they sent them some of the blood samples. Kwa sababu waliwatumia baadhi ya sampuli ya damu. Serikali iliwatumia damu. Serikali iliwatumia damu ya wale ambao wameponywa. Ya wale ambao wameponywa. Wakaulizwa. Tafadhali. Jaribuni hizi damu tuone ni vipi. Tuhakikishe ya kwamba vile inavyosemwa na vile rekodi yanazo testify ushuhudia na vile ambavyo rekodi inavyoshuhudia ndio ukweli wa mambo. And then he tested, alafu akachunguza, and they came out, na ikatokeza. That's how he came to us. Hivyo ndivyo alivyokuja kwetu. There are many specialists here. Kuna wengi wataalamu hapa. And there are many cripples like the ones from Siaya. Where are they? The na two. Na kuna viwete wengi kama wale kutoka Siaya. Mbele hapa dakika moja. Soda iko wapi ya kuamsha watoto? Soda ya Fanta. Tomorrow, kesho, we will go through these cases here. Umefungua Fanta, Chief Inspector Kitonga, umefungua Fanta, sindio? Thank you my son. Umefungua vizuri, sindio? Thank you my son. Unasema iko kasi hapa. Iko kazi. Patia mtoto soda. Baby ndio hii soda. Shika soda. That's very good. Asianguke. They have been sleeping. Let me give them soda. Hebu niwapatie soda. These twins, hawa mapacha, were totally crippled. Walikuwa viwete kweli kweli. Kesho tutaona kesi yao. Can you put the legs on the screen for one second? Je, mnaweza weka miguu yao kwenye runinga kwa sekunde moja? So for those pastors from other denominations and churches in this region. Kwa wale wachungaji kutoka madhehebu mengine na makanisa mengine katika maeneo haya. Panda na hawa juu sasa, naona anaamka pole pole tu. Wamekuwa wakilala sasa, pole pole tafadhali. Tafadhali pole pole kabisa, tembea juu. Pole pole kabisa. Alafu wawache sasa waende wachukue soda pale. Ndio ikuja, leta ya juu. Anaitwa na Opio ni nani? Elias. So they are twins of course. Kuja chukua soda. Ndio hii baby. Wacha achukue. Ndio hiyo. Wacha aende kivyake. Unaona? Soda ndio hii. Toka mama asikufuate. Wewe rudi kwa soda mama. Sio utakufuata. Yes, unajua, I don't have time, I need to preach. Unaona anatembea. So this is incredible, this is beautiful. The camera, look at the legs. Angalia miguu. Zilikuwa kama kamba. Miguu ilikuwa kama kamba. Kamba ya kufunga sanduku na nini? Kamba. Madaktari wakasema, go home and rest with your children. Madaktari watasema, nenda nyumbani upumuzike na watoto wako. Hakuna, there is nothing we can do. Hakuna chochote tunaweza fanya. Because they tried to use tumors to straighten by force. Kwa sababu wajaribu kutumia vyuma ili kunyoosha. Lakini kila mara wakitoa chuma inafold more inakunjana tena zaidi. But these boys were healed at the meeting in Nakuru. Lakini hawa wavulana waliponywa katika mkutano Nakuru. So we have so many testimonies, we will cover them tomorrow. Kwa hivyo tuko na shuhuda nyingi tazishuhudia kesho. Tafadhali weka kamera kwa miguu zao. Toka kamera iwekwe kwa wao, watembee kwa kamera. Usiwaguze. Unaona? Yes, so the people abroad may see. Ili zoom watu wengi za ngambo waone. Zoom out kidogo. You see, let them tembea. Watembee tu. Wachana na mambo yao. Wapatie tu, mpatie tembee nayo, si ndio? Atembee nayo ni sawa. Tembea baby. Ya, yeah, tembee, mpatie, tembea. So this is covered. Basi hiki ndicho ambacho bado sijashughulikia. These legs are new. Hii miguu ni mipya. They are only 7 months old. Iko tu na umri wa miezi 7. So there is a lot.
Kwa hivyo kuna mengi. We are going to cover tomorrow. Tutaishughulikia kesho. But please just bear with me, I have to speak here. Lakini tafadhali niwe radhi, itabidi nizungumze hapa. Alafu we brought specifically 10 HIV cases healed. Tulileta kesi 10 tu ambazo ziliponywa. Kimakusudi. Then tomorrow we will read each and every file. These specialists here will read. Kisha kesho tutasoma kila faili, hawa wataaluma hapa watasoma. And then the pastors who are here from other churches. Alafu wachungaji mlioko hapa kutoka makanisa mengine. I welcome you to the house of the Lord. Ninawakaribisha katika nyumba ya Bwana. And I want to tell you this. Na ninataka niwaambie hivi. That this is how the Lord heals. Kwamba hivi ndivyo ambavyo Bwana uponya. When the Lord heals, wakati Bwana anapoponya, the senior medical specialists, wale wataalamu wa ngazi ya juu wa kimatibabu, must come out, lazima wajitokeze, wapime and examine, na kuchunguza, and then they must come to us. Alafu lazima waje kwetu. And then when they come to us, alafu wakija kuja kwetu, there must be two files, not lazima one. Lazima kuwe na faili mbili, si moja. One file says, faili moja yasema, was totally HIV AIDS blown up. Alikuwa na virusi vya ukimwi kweli kweli. And they have a special number. Na wako na nambari yao specially. They call it the patient unique number, unique. Wanaita ile nambari specially ya kipekee ya mgonjwa. If you punch it in the computer of NASCOP. Ukiingiza katika ile tarakilishi ya NASCOP. You pull out that patient, he comes out. Basi ule mgonjwa atajitokeza. Telling you when they tested positive. Ikikwambia ni lini walichunguza alikuwa na virusi vya ukimwi. Which clinic tested them positive? Ni kliniki gani iliyowapima wakiwa na virusi vya ukimwi? How they reconfirmed that this person is really positive. Jinsi ambavyo walidhibitisha kwamba kwa hakika mtu huyu ana virusi vya ukimwi. Laboratory request form. Ile fomu ya maabara ya uchunguzi. You will see this kind of form now requesting for further analysis. Utaona fomu ya namna hiyo ikisi kwa ajili ya uchunguzi zinginezo. You will also meet something called referral. Alafu pia utapata ile nyingine inaitwa ya rufaa. Where the doctor now refers them to CCC, 3 C's. Mahali ambapo daktari sasa anawapatia rufaa ya CCC mara tatu. Comprehensive care clinic. Comprehensive care clinic. Pale ndio sasa watapewa madawa ARV for all the time, the whole management ndio pale. Pale sasa ndio wanapewa madawa ARVs, basi ukufunzi wao uko pale maisha yao yote. And when somebody has that CCC number and patient unique number. Wakati mtu akiwa na ile CCC number na ile nambari ya kipekee ya mgonjwa. Then that person was surely HIV AIDS positive. Basi kwa hakika yule mtu alikuwa na virusi vya ukimwi. And when the Lord heals them. Na wakati Bwana anapowaponya. What amazes us is this. Kile kinachotushangaza ni hiki. First the blood group change. The blood status change. Kwanza kabisa ile hali ya damu inabadilika. Number 2. Jambo la pili. Then the symptoms dry out. Alafu zile dalili pia zinatoweka. They begin to gain weight. Wanaanza kupata uzito tena. And be healthy. For example, Professor Nancy Omronji, where are you? Nakuwa na afya. Kwa mfano Professor Nancy Omronji, uko wapi? Did she come to Mombasa kweli? Je, alikuja Mombasa kweli? Professor Nancy Omronji, come. Professor Nancy Omronji, njoo. This one is now a senior professor from the university. Sasa huyu ni professor wa ngazi ya juu kutoka chuo kikuu. Senior professor. Professor mwangaji ngazi ya juu sana. Even how when she was, this is now her students are professors, her students. Wanafunzi wake ni maprofessor, wanafunzi wake. And so now, na hivyo basi sasa, when you see a professor like this healed, unapomuona professor kama huyu ameponywa, ya kwanza alisikia kwamba ukimwi inaponywa kwenye hizi mikutano za nabii. Ya kwanza alisikia kwamba ukimwi unaponywa kwenye hizi mikutano za nabii. Akaanza kwenda kisiri. Underline kisiri. Akaanza kwenda kisiri. Alikuwa anajificha nyuma huko kabisa.
alikuwa anajificha huko nyuma kabisa. And then my daughter Sabina Magori, alafu binti wangu Sabina Magori, who knew her as a family friend because they are all within the academic community there, ambaye alimjua kama rafiki wa kijamii manake wako pamoja katika masuala ya kimasomo pale. You saw her in one of the meetings, ulimuona katika mojawapo ya mikutano. You kasema kwani this professor loves God this much? Afu akasema huyu professor anampenda Mungu kiasi hichi? Alimuona akijificha ficha nyuma huko. Alimuona akijificha ficha nyuma huko. Na wakati when the Lord visits people and sweep slay them, right? Na wakati Bwana anapowatembelea watu wake na kuwaguza. Na kuwafagia kwa wingi, kuwaguza vibaya na kale sana. Kuwafagia kwa wingi na kuwaguza vibaya sana. Huyu kwa maana professor na akili zake. Kwa sababu professor na akili zake alikuwa anasema mimi sitaki niguzwe hivyo. Mimi sitaki niguzwe hivyo. Hiyo ndio wakati alikuwa anashikanga miti na nguvu. She used to hold a tree, a branch or something. Alikuwa anashikilia miti kwa nguvu sana. Ataki kuaibishwa, you know, professor na akili zake. Professor na akili zake. Lakini siku Bwana alisema enough is enough. Lakini siku ambayo Bwana alisema yatosha, imetosha. Akasema Zakayo. Leo nakutembelea. Nakuja bomani mwako. Na lazima nitakula pale na wewe. Bwana aliamua akamtembelea. Kwa hiyo hali ya kushika miti sitaki. Bwana alimfagia mara moja. Akabingiria mara nyingi. Hakujua ni nini imetendeka. She only woke up after the ushers have carried her and tied her with lasso properly and taken her very far to the altar where she did not want to be seen. Aliamukia pale. She woke up there. Aliamuka akakuta amebebwa na mashemanzi, amefungwa vizuri, yuko karibu na madhabahu, mahali ambapo alikuwa anatoroka, hakutaka kukaribia. Ananiambia kwamba nilikuta wamenitengeneza vyema mashemanzi. Mimi wamempeleka wakamfunika na leso vizuri kiheshima. Kumaanisha wamempeleka wakamfunika vizuri kiheshima na leso. Pia wanafunga miguu. Because sometimes they get violent. Kwa sababu wakati mwingine wanafujo wakibingiria na kila kitu. That is the touch that healed this precious professor. Basi huo ndio mguzo ambao ulimponya huyu professor wa dhamani. Even her own doctor. Hata daktari wake mwenyewe. Dr. Joseph Singo. Daktari Joseph Singo. That was the first doctor to come to me with files. Daktari wa kwanza kuja kwangu na faili. And said. Na akasema. This was my patient. Huyu alikuwa mgonjwa wangu. But we were shocked. Lakini tulishtuka. Yeah, the records are there. You see, that's very powerful. Rekodi zake ziko pale. Nakuru Family Health Clinic, right? Dr. Singa. Thank you so much. This is what he wrote. 2000, you see that? And Nakuru Family, yes, Nakuru Medical Center Laboratory Service. Nakuru Medical Center, right? The Nakuru Medical Center Laboratory. Maabara Nakuru Medical Center. He wrote that this is indeed my patient. That I tested her positive, the result we have here, and now it is negative. Anashuhudia hapa kwamba huyu alikuwa mgonjwa wake, walimchunguza, alikuwa na virusi vya ukimwi, lakini sasa hana virusi vya ukimwi. So what am I saying? Kwa hivyo ninasema yapi? I'm saying. Ninasema. Tomorrow we will start early. Kesho tutaanza mapema. Iko kazi. There is so much work tomorrow. Kuna kazi nyingi sana kesho. We will visit these little babies here. Tutawatembelea hawa watoto wadogo hapa. How they were crippled. Walikuwa viwete. And then now they walk. Alafu sasa wanatembea. We will do a lot of testimony here tomorrow. Tutafanya shuhuda nyingi sana hapa kesho. Asimwage soda. I'm saying there's so much we have left out. Ninasema kuna mengi ambayo bado hatujayashughulikia. Because I have a message for today. Kwa sababu niko na ujumbe wa leo. And so Jesus is Lord. Na hivyo basi Yesu ni Bwana. Each one of the files, the cases of HIV. Kila moja wapo ya faili ya walioponywa virusi vya ukimwi. We will open
tutafungua. The doctors will read and explain to us what that means. Madaktari watafungua na watusomee na waelezee hiyo yamaanisha nini. In that way, katika njia hiyo, the Holy Spirit is teaching the pastors from other denominations that are here. Roho Mtakatifu anawafundisha wachungaji wengine kutoka madhehebu mengine walioko hapa. And teaching the people from other churches who are here. Na kuwafundisha watu kutoka makanisa mengine ambao wako hapa. That when Jesus heals. Ya kwamba wakati Yesu anapoponya. Even medical science, doctors, hospitals. Hata ile taaluma ya sayansi ya kimatibabu na madaktari na hospitali. They must confirm it. Lazima wadhibitishe. And come back to you. Na warejee kwako. With two files. Wakiwa na faili mbili. In that way. Kwa njia hiyo. The Lord is cleaning up the church. Bwana analisafisha kanisa. Kuanzia hivyo. Kuanzia hivyo. Utawahi kudanganywa tena. Utawahi kudanganywa tena. You'll never ever be lied to on Christian television. Hautawahi kudanganywa tena katika runinga za Kikristo. Anasema, they say this person was crippled. Anasema huyu mtu alikuwa kiwete. And you see him, he has just been healed, they now, say. Na unaona ameponywa tu sasa hivi wanasema. And then he carries his own wheelchair, he's running with it. Alafu anabeba kiti chake mwenyewe cha ulemavu cha magudumu na anakimbia nacho. Where is Sharon? Sharon. Yuko wapi Sharon? So you may see how a cripple walks when they have been healed. Toa huyo ni nani tena anaketi chini hapo? Ni nani huyo? Anazuia Mungu ni nani? Look at her, come here my daughter. Look at how cripples walk. Angalia vile ambavyo viwete wanatembea. When they are healed. Wakati ambapo wameponywa. Look at how a cripple walks. Angalia vile ambavyo kiwete anatembea. When they are healed. Wakati wameponywa. Na miguu zake ndio hizi. Na miguu zake ndio hizi. Look at the way she's walking. Angalia vile ambavyo anatembea. 6 months ago, miezi 6 iliyopita, she was healed. Aliponywa. Learning to walk. Anajifundisha kutembea. To take the first leg and the other leg and to do the hands. Kuchukua mguu wa kwanza na kuleta mwingine alafu na mikono hivi. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yeye ndiye Bwana. Yeye ndiye Bwana. I love Jesus. Ninampenda Yesu. So kesho tutaona hiyo testimony, sio? Basi kesho tutaona hiyo ushuhuda. Nipatie ko soda, nimpatie my daughter huyo. Soda moja, mtu mmoja anatosha, anaweza kaleta. And normally my assistant would do that, right? Thank you. Fungua tafadhali unipatie. Kwa upole. Thank you so much. Sasa wewe kwenda unyonye hii pole pole huko. Sasa wewe nenda unyonye hii pole pole huko. Let me tell you. It's big here. Can Nikuba I give apa. You a soda to love you? Let me give you a soda so I can love you, my daughter, Professor. Thank you so much. Nikupe soda ili nikupende binti wangu, Professor. I tell you. Nakwambia. So there is so much we've cut out because of the message. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tulizuilia kwa sababu ya ujumbe. Thank you, my daughter. So you see. Binti wangu. Kwa hivyo unaona. When she was healed. Alipoponywa. Okay, for her, yeye ni mjanja kidogo hivi. Yeye ni mjanja kidogo hivi. She first went to VCT to try. Kwanza alienda kwa VCT ili kujaribu. She didn't go to the doctor first. She wanted to be sure. Hakuenda kwa daktari kwanza, alitaka kuwa na uhakika. So VCT examined her. Kwa hivyo VCT wakamchunguza. And they came, you know, they examine then they give you the results. Wanachunguza, alafu wanapeana matokeo. Ni kawaida. But they saw her reaction. Lakini waliona jinsi alivyoitikia. Alishtuka. Then they said, what do you mean? Why have you done that? Alafu akasema unamaanisha nini? Kwa nini umefanya hivyo? Kwani you thought you had HIV? Kwani ulifikiria ulikuwa na virusi vya ukimwi? That's why you have, is that the reason you've reacted like that? Je, hiyo ndio sababu ambayo umeitikia hivyo? Hawakujua siri yake. Hawakujua siri yake. So when one center tested negative, she went to another VCT and another one to confirm before she can face the doctor. Wakati mahali pamoja palichunguza, alikwenda kwa nyingine na nyingine kujibitisha kabla ya kwenda kwa daktari. Wakili na akili zake. Wakili na akili zake.
Maprofesa na akili zawa. Maprofesa na akili zawa. When she confirmed she was negative from 3 VCT centers. Alipothibitisha kwamba hana virusi vya ukimwi kutoka chunguzi tatu za VCT. Then she faced my son Dr. Joseph Singo, her doctor. Kisha akamwendea mwanangu daktari Joseph Singo daktari wake. And the whole story is there because the doctor was shocked. He called other specialists, they reviewed the file. So we will discuss these things tomorrow. Na hadithi yote iko pale manake aliita wataalamu wengine kudhibitisha. Basi tutaangazia mambo haya kesho. We will discuss this thing. Tembea na wao. Tutajadiliana mambo haya kesho. We will discuss these things. Tutajadiliana mambo haya. Look at those crippled twins. Tazama hawa watoto mapacha waliokuwa viwete. And you see my God is good. Na unaona Mungu wangu ni mwema. When he heals, anapoponya, he does not heal one. Haponyi mmoja. Kwa maana it would have still broken the hearts of the parents very much. Kwa sababu bado ingevunja mioyo ya wazazi sana. He went and healed two. Alienda akaponya wawili. And if you look at their heads, na ukiangalia vichwa vyao, their heads were so big, it's called hydrocephaly. Vichwa vyao vilikuwa vikubwa sana, inaitwa hydrocephaly. Imejaa maji na ubongo, ikubwa, bigger than the body. Ilikuwa kubwa sana, imejaa maji, ilikuwa kubwa kuliko mwili. But when the Lord healed, lakini wakati Bwana alipoponya, the doctors have been measuring the head and they have been reducing until now. Madaktari wamekuwa wakichunguza kichwa, wamekuwa wakipungua namna hii. What is the readings? 60 what? 60. From for Gerishon from 68. Ya Gerishon kutoka 68. One of them. Moja wao. Reduced to 55. Ikapungua hadi 55. 10 to 53. Alafu 53. Eliezer 66. Eliezer 66. Then another one. Another one, my lord. Mwingine bwana wangu. The circumference at the first reading was 66. Ya kwanza ilikuwa 66. Then later it reduced by 10 centimeters to 55. Alafu baadaye kapungua na sentimita 10 hadi 55. Then latest 53. Alafu hivi ya hivi majuzi 53. Ni kali. It is big here. Ni kubwa hapa. It is very big here. Ni kubwa sana hapa. So tomorrow, look at the legs. Angalia miguu. They were using some metal. Look at that metal. Look at that metal. Vyuma flani. Zoom out. That metal. Piga picha hivyo vyuma. They were trying to use the shoes with a metal to restrain them by force. Walikuwa wanajaribu kutumia ile viatu ya vyuma ili kuweza kunyosha hiyo miguu. Na nguvu. But when they removed that chuma, lakini wanapotoa hicho chuma, the legs folded more like a recoil. Recoiled more like a rope, the other thing you saw. Ili kunjana zaidi kama kamba ile picha nyingine mliona. So if you come to Nairobi at the office where I meet people, kwa hivyo ikiwa unaweza kuja Nairobi katika afisi mahali ambapo nakutana na watu, these are the kind of legs shoes I have near me. There are many of them. Ndio aina ya viatu, wheelchairs, sticks for the blind, viti vya ulemavu vya magurudumu. Those are called souvenirs. Hiyo inaitwa souvenirs. Trophies of the Lord. Taji za Bwana. Hallelujah. So this is what we will see tomorrow. You ain't seen nothing yet. Basi hicho ndicho takachojionea kesho. Haujaona kitu bado. You ain't seen nothing yet. Haujaona kitu bado. You have not yet seen anything. Haujaona kitu chochote bado. Tomorrow these testimonies will be brought here. Kesho shuhuda hizi zitaletwa hapa. So if you are at home, kwa hivyo kama uko nyumbani, you have heard, run here. Umesikia, kimbia hapa. If you enter a bus from Busia right now, ikiwa utapanda basi kutoka Busia sasa hivi, and that means you are coming from Uganda, na hiyo inamaanisha kwamba unatoka Uganda, Namanga, from Tanzania, by 5 a.m. you are in Mombasa. Saa 11 asubuhi utakuwa Mombasa. So can you sit down, blessed people? Kwa hivyo basi mweza keti chini, watu wa dhamani. This is powerful. Hii ni ya nguvu sana. Unbelievable. Ya shangaza. I feel like somebody who has already preached a whole sermon. Na hisi kana kwamba mtu ambaye tayari amehubiri mahubiri yote. Powerful. Ni ya nguvu sana. Hallelujah. Now, sasa, I want to begin a very powerful message here. Ninataka kuanza ujumbe wa nguvu sana hapa. Because as you know, kwa sababu kadri mnavyojua, the Lord has spoken with me. Bwana amenena pamoja nami. And that's why I am here. Na hiyo ndio sababu niko hapa. He has spoken with me. Amenena pamoja nami. About the coming of the Messiah. Kuhusu kukuja kwa Masihi.
And that is the most beautiful day. Na hiyo ndiyo siku ya kupendeza sana. That we have all been waiting for. Ambayo tumekuwa tukingojea sisi sote. So to hear that the Lord has spoken about it. Kwa hivyo kusikia kwamba Bwana amenena kuhusiana nayo. Should bring so much joy in the church. Inapaswa ilete furaha nyingi sana kwa kanisa. Because that day. Kwa sababu hiyo siku, if you look at the way the Bible has celebrated that day, ukiona jinsi ambapo Biblia imesherekea sana hiyo siku, it appears more like a trap. Yaonekana sana kama mtego. Mtego fulani. Like a hurdle, a trap. Kama mtego. Meaning, kumaanisha, it is hidden. Imefichika. It is secret. Ni siri. And requires much preparation. Na inahitaji maandalizi mengi. And if you don't prepare. Na ikiwa hautajiandaa. Earnestly. Kwa vilivyo vyema. Vilivyo vyema. Then it can really be a trap to you. Basi yaweza ikawa mtego kweli kwako. And that's why in these 3 days in Mombasa. Na ndiyo sababu katika siku hizi tatu Mombasa. As we continue to celebrate the doings of the Lord. Tunapoendelea kusherekea utendaji wa Bwana. I want to take time also to share this novel message. Nataka pia kuchukua muda kushiriki ujumbe huu nyeti. That you people may have it all. Kwamba nyie watu mpate kuwa nayo yote. That you may also understand what is the driving force behind these mega miracles. Ili mpate kujua basi msukumo unaosukuma miujiza hii mikubwa ni upi. Hallelujah. Hallelujah. And as you have heard. Na kama vile ambavyo mmesikia. The Lord has decreed here. Bwana ametangaza hapa. That because of the fire with which it has come. Ya kwamba kwa sababu ya moto ambao umekuja nao. Now every year, sasa kila mwaka, there will be the Mombasa revival. Kutakuwa na uvuvio wa Mombasa. In fact, hata hivyo, the Mombasa conference. Kongamano la Mombasa. Because I'm aware that you don't have a ground that can accommodate us. Kwa sababu ninajua kwamba hamna uwanja ambao unaweza kututoshia sisi wote. Because Tononoka has been shrunk. Yes. Kwa sababu Tononoka imepunguzwa ni fupi sana. Now when we do meetings we need 103 or 10 acres. Because of the large millions of people. Tunapofanya mikutano tunahitaji ekari 103 ama 110 kwa sababu ya mamilioni ya watu. And then we have to prepare the city also. Alafu itabidi tuandae mji pia. Because soda gets finished in the shops. Kwa sababu soda huisha katika maduka pia. Water will get finished from the shops. Maji yataisha kwenye maduka. And fuel will get finished from the gas stations. Na pia mafuta. Because for example buses alone, the recent meeting there were 4,600 buses that must refuel. Kwa sababu kama mkutano hivi karibuni kulikuwa na mabasi 4,600 ambazo zinahitaji kunywa mafuta before they leave. 4,600 ambazo zinahitaji kunywa mafuta kabla ziondoke. The small vehicles are higher thousands than that. Basi magari madogo madogo ni maelfu zaidi ya hapo. So surely we have to prepare the city also so we don't fatigue the city. Hivyo basi itabidi pia tunauandaa mji ili kwamba tusiuchoshe mji. That's why I've decided that it will be the Mombasa conference. Ndio sababu nimeamua kwamba litakuwa ni kongamano la Mombasa. The healing services we can do in the other side where we have much land. Zile ibada za uponyaji tunaweza zifanya maeneo yale mengine ambayo tuko na mashamba makubwa makubwa. Thank you so much Colonel Mutiso. Asante sana Colonel Mutiso. Ulikuwa unachapa mizinga pale kwa jeshi. Ulikuwa wachapa mizinga pale kwa jeshi. Lakini siku hizi unachapa mizinga za Yesu. Lakini siku hizi unachapa mizinga za Hallelujah. Hallelujah. It is powerful here. Ni ya nguvu hapa. Asante sana. Asante sana. So now, kwa hivyo sasa, I want to describe a vision. That's how I want to begin. Nataka kuelezea maono, hivyo ndivyo unavyotaka kuanza. And then very slowly, alafu pole pole, very steadily also, alafu pia kwa kikamilifu pia, I will walk you into the revelation, the interpretation. Nitawatembeza katika ufunuo utafsiri. And the message, the instruction that he is giving to the church. Na ujumbe maelekezo ambayo anapeana kwa kanisa. And it's going to be stretched over the 3 days. Na itakwenda kuenda hadi katika hizo siku tatu. But yes, soda tafadhali asilie. So we will stretch it within the 3 days. Basi tutaipeleka hadi kwa hizo siku tatu. As the Lord will allow me. Kama vile ambavyo Bwana ataniruhusu. Now listen to this now. Basi sikiza haya.
This one, the pastors from other denominations, can you lift up your hand? Wachungaji kutoka madhehebu mengine mnaweza inua mikono yenu juu. Ama simama tafadhali tuheshimu Bwana. Ama simama tafadhali tuheshimu Bwana kwa ajili yako. If you are from other denominations, can you stand up please? Kama unatoka dhehebu zinginezo, simameni tafadhali. Tafadhali kwa jina la Yesu haraka. Tafadhali kwa jina la Yesu. Tafadhali. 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 Okay, tomorrow. Kwa hivyo basi kesho, I want them to be given priority to sit in the front, right? Nataka wapewe kibaumbele waketi mbele. Where are you? Mko wapi? Can you? Oh, thank you so much. Thank you so much. Asante sana. So you'll be near here. Kwa hivyo muwe karibu hapa. Now. Sasa. The pastors from other denominations, I bless you. You are also my sons. Wachungaji kutoka madhehebu mengine na wabariki nyie pia ni wanangu. As you know. Mnavyojua. I preach righteousness. Ninahubiri uhaki. And holiness. Na utakatifu. Absolute holiness. Utakatifu kweli kweli. To prepare the church. Kuliandaa kanisa. For the glorious coming of the Messiah. Kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Masihi. That's what I do. Hicho ndicho nifanyacho. And so na hivyo basi, this vision I'm going to share here. Maono haya ambayo ninakwenda kuyashiriki hapa is brand new. Ni mupya. Imetoka jikoni mbichi kabisa. Brand new. Imetoka jikoni ni mpya kabisa. This one came January 15th. Hii ilikuja January tarehe 15. This year 2017. Mwaka huu wa 2017. So when you will hear the message. Kwa hivyo utakapo usikiliza ujumbe. You will also be astounded by the fact that God is speaking now. Utashtuka kwamba Mungu anazungumza sasa. And speaking some serious matters of gravity. Na kuzungumzia masuala fulani yenye uzito. That really really impact on the eternity of the church. Ambayo kwa kweli inaathiri umilele wa kanisa. So thank you so much for coming. Just sit down with a piece of paper and a pen. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja ketini chini basi na kalamu na karatasi ya kitabu. And if you can record is better on a cell phone or something. Na kama unaweza rekodi katika simu ama kitu fulani ni sawa. Now I'm going to describe the vision of January 15th. Nitakwenda kuelezea maono ya January tarehe 15. The year 2017. Mwaka wa 2017. Look at this now. Tazama haya sasa. God the Father. Mungu Baba. My sender, the one that sent me to you. Aliyenituma kwenu. He spoke with me on that day. Alinena pamoja nami katika siku ile. And when he spoke, this is what he said. Na aliponena hivi ndivyo alivyosema. In that vision, katika hayo maono, I found that the Lord had lifted me up above the earth. Nikapata kwamba Bwana ameninua juu ya dunia. And when I was there above the earth, na mara nalipokuwa pale juu ya dunia, look at this, I'm demonstrating it. Tazama naielezea. And I'm standing there. Na nimesimama pale. Then he asked me to look left like this. Kisha akaniuliza niangalie kushoto namna hii. And when I looked left, na nilipoangalia kushoto, I saw the church of Christ. Nikaliona kanisa la Kristo. The one that has been lifted up to go to heaven, raptured. Lile ambalo limeinuliwa, limenyakuliwa kwenda binguni. I saw the raptured church. Nikaliona kanisa ambalo limenyakuliwa. And as I looked at that raptured church, na nilipoliangalia ile kanisa lilonyakuliwa, it's beautiful to see the things I described. Ni ya kupendeza kuona mambo ambayo naelezea. Because as they were lifted up, kwa sababu walipokuwa wakiinuliwa juu, I quickly saw and realized, kwa utharula nikaona na nikagundua, that the glory of the Lord was the one pulling them, lifting them up. So I could see the strings of the glory of the Lord pulling them. Ningeweza kuona kwamba ni utukufu wa Mungu uliokuwa unawavuta. Kwa hivyo ningeweza kuona chembe chembe za utukufu wa kamba strings. Kamba kamba za utukufu wa Bwana ukiwavuta. Utukufu wa Bwana kama kamba. Kama kamba inikiwavuta hivi. Utukufu wa Bwana kama kamba ukiwavuta hivi. And so when the glory lifted them up. Na hivyo basi wakati utukufu ulipowavuta juu. Look at how they went. Tazama jinsi ambavyo walikwenda. I saw them going in this direction up like this. Niliwaona wakienda kuenda mwelekeo huo wakipanda juu namna hii. And then they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. Still going up. Bado wakipaa juu. And within a moment. Na kwa kitambo kidogo. Right
where they were being taken. Mahali tu walipokuwa wakichukuliwa. Then I saw a huge glory of Jehovah. Kisha nikauona utukufu mkubwa kabisa wa Jehovah. Again, going like this left. Tena wakienda namna hii kushoto namna hii wakipanda. The glory pulling them, the strings of glory I could see. Na zile kamba za utukufu zikiwavuta ningeweza kuona. Utukufu kama kamba ningeweza kuona. Utukufu kama kamba ningeweza kuona. And then now they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. And then that is when they faced the huge glory of God direct like this. Alafu ndio waliweza kukabili ule utukufu mkubwa sana wa Bwana namna hii. And when they faced the glory of the Lord, na walipo ukabili ule utukufu wa Bwana, I saw the cloud of God. Just show one. Thank you, like this. Thank you very much. Nikaona wingu la Bwana kama hii, wingu la Bwana. Pastors from other denominations, these are the visitations taking place in this ministry. Wachungaji kutoka madhehebu mengine, huu ndio mtembeleo ambao unafanyika katika huduma hii. Even now I have given a major prophecy of another big visitation when the Lord will come in his cloud to visit his servant and speak with him. I have given that prophecy already. Hata sasa nimetoa unabii ya jinsi ambapo Bwana atatembelea katika mitembeleo na jinsi atakavyomtembelea mtumishi wake na kuzungumza naye katika huo utukufu. And when his servant goes that meeting, at one word heaven opens and rain come down. Na wakati mtumishi wa Bwana atakapoenda katika huo mkutano, ataongea katika neno moja na mbingu itafunguka na mvua itanyesha. It's amazing. Yashangaza. Because I see me go to the meeting. Kwa sababu najiona nikienda katika mkutano. And that meeting is in the Rift Valley. Na huo mkutano uko katika bonde la Ufa. And I come back. Na ninarudi. But when I go back the next day. Na ninaparudi siku inayofuatia. Then everything happens. Alafu kila kitu kinatendeka. So I see a little more detail. I have more detail. Kwa hivyo ninaona vipengee vyake zaidi. Hallelujah. Hallelujah. And so. Na hivyo basi. When they turned right, they now faced the door to heaven direct. Walipogeuka kulia sasa wakakabiliana na lango la mbinguni moja kwa moja. It was amazing that the cloud of God was the size of half the earth. It was huge, in other words, huge. Ilikuwa yashangaza kwamba wingu la Bwana lilikuwa kubwa kadri ya nusu ya ulimwengu, ilikuwa kubwa sana sana. Can you serve the senior officers that are sitting here, the two of them next to Ogeto, please do that so that I don't get involved. We are live. Listen to me now. Nisikilize sasa. So they were facing the humongous cloud of God. Walikuwa wanaangalia lile wingu kubwa sana la Mungu. And I was about 20 to 30 meters to the door to heaven that opened into that cloud. Na nilikuwa yapata feet 20 ama 30 hivi karibu na ule mlango wa kuingia mbinguni. Yes, the two officers, please just serve there so that you don't confuse anything. Kwa haraka dakika sekunde moja utoke hapo. So listen to me now. Kwa hivyo nisikilize sasa. So now. Kwa hivyo sasa. Everybody is on me. Kila mtu ananitazama. Tazama tafadhali mimi. Tazama tafadhali. So now I could see the door to heaven open. Sasa ningeweza kuona lango la kuingia mbinguni limefunguka. And you can imagine for yourself. Na unaweza ukawazia wewe mwenyewe. To be able to see the door to heaven open. Kuweza kuona lango la kuingia mbinguni limefunguka. So there is so much detail that maybe I'm not doing here, but you cannot write them off. Kwa hivyo kuna vipengee vyake vingi ambavyo sisemi hapa lakini uwezi ukaifutilia mbali. The tremendous shock to see the door to heaven open. Ule mshtuko wa ajabu wa kuona lango la mbinguni limefunguka. And then alafu these people, the church that was taken. Hawa watu kanisa ambalo lilikuwa limechukuliwa. There are other two in uniform here, please. Thank you so much. Can you do your work, somebody? So I don't do this. Mtazama mimi tafadhali kwa jina la Yesu. So listen to me here. Kwa hivyo nisikilize hapa. They went and turned right and faced the open door into the humongous cloud. Walipoenda na kugeuka kulia na kuangalia kukua mbele ya lile wingu kubwa la Mungu. Kulenga lile wingu kubwa la Mungu. Na lango lilikuwa lango la mbingu ambalo lilikuwa limefunguliwa kwenye hilo mbingu kuingia mbinguni pale. Na lango lilikuwa lango la mbingu ambalo limefunguliwa kuingia lango la mbinguni pale. Bas. So when they headed there, it was amazing. Basi walipoelekea pale ilikuwa yashangaza. Because now they were slightly above me like this. Kwa sababu sasa walikuwa juu yangu tu kidogo namna hii. And I could see them. Na ningeweza kuwaona. Okay. Thank you. We're going to finish that in 1 second. Put it down. Thank you. Sit down, everybody. Yes, Gitonga, you can handle that secretly or quietly. Thank you, everybody on me now.
So, hivyo, as they were now about to enter, they were slightly above me like this. Walipokuwa karibu kuingia, walikuwa tu juu yangu kidogo tu namna hii. And I could see them, the dressing of heaven they wore. Na ningeweza kuona mavazi ya binguni waliovalia. That's why my teaching is probably today or tomorrow. Ndio sababu mafundisho yangu huenda leo hii ama kesho will focus on the garment of heaven they wore. Italenga katika vazi la binguni waliovalia. So each of the aspects is very gravitas. Kwa hivyo kila ya kipengee ni cha uzito. So anyhow, kwa hivyo hata hivyo, as they were above me like this, now entering and getting to the door to heaven that was open. Walipokuwa tu juu yangu kidogo wakielekea katika lile lango la binguni ambalo lilikuwa limefunguka. Slightly above me now like this. Wakiwa tu juu yangu kidogo namna hii. Now look. Sasa tazama. I was amazed. Nilishangazwa. Because the Lord really privileged me to see them, Kwa sababu Bwana alinitunuku kuweza kuwaona. And they were coming in. Na walikuwa wakikuja. And I was like this. Na nilikuwa namna hii. Seeing them from this side coming and the ones entering. Nikiwaona kutoka upande huu akija alafu atakuja nikiwa nimeshtuka na kushangazwa. And you could see the joy on their faces. Na ungeweza kuona furaha katika nyuso zao. As they were entering, and then the Lord does a very important thing also. Walipokuwa wakiingia alafu Bwana anafanya jambo ambalo ni nyeti pia. And he makes some of them. Na anawasababisha baadhi yao. Look at me face to face like this. Kuniangalia uso kwa uso namna hii. And celebrate with me as they enter. Na kusherehekea pamoja nami wanapoingia ni nguvu sana. God has detail. Mungu ako na vipengee. I may not go into each, but this is happening here. Lakini hii inatendeka hapa. One of the things I want to raise here before I give the message. Mojawapo ya jambo ambalo nataka kuibua hapa kabla nilete ujumbe. Is that I could see some of them with their children. Ni kwamba ningeweza kuona baadhi yao na watoto wao. Now that is beautiful. Sasa hiyo inapendeza. That you may enter with your children into the eternity of heaven. Kwamba mkaingie na watoto wenu katika umilele wa binguni. So when I tell you to tell your children to stop sinning, sin. Kwa hivyo ninapowaambia kwamba muambie watoto wenu waache kufanya dhambi. That is a big help, such a big help. Basi huo ni msaada mkubwa kabisa. Because you can imagine entering with your children, offspring. Kwa sababu entering with them. Unaweza kuwazia ukiingia na watoto wako wenyewe. And so, na hivyo basi. And you know that in heaven people sit and talk, they will talk. Na unajua kwamba binguni watu wataketi na wataongea. You mean our pastor did not come? Wamaanisha mchungaji wetu hakuja. Do you mean our pastor did not make it? Je, unamaanisha kwamba mchungaji wetu hakufaulu? Do you mean so and so, Grace or who, whatever the name, did not make it? Je, wamaanisha fulani wa fulani, Grace, ama jina lolote lile, hakuja. But I wonder to stop playing around with sexual sin. Lakini nilimwonya aje kucheza na dhambi ya ngono na usherati. So there will be conversation. Basi kutakuwa na mjadala. People will be alive there. Watu watakuwa hai pale. And their memories will be rekindled. Na basi fikra zao zitauishwa. So look at this now. Tazama hii sasa. Apart from their children, kando na watoto wao, I'm saying I saw the garment of heaven. Ninasema naliona vazi la binguni. What amazed me is the gloriousness of the clothes they wore. Kile kilichonishangaza ni ule utukufu wa zile yale mavazi walikuwa wamevalia. And I'm going to describe here. Na nitakwenda kuelezea hapa. You see that they were long dress, long cloth up to the feet. You cannot see their feet. Yalikuwa mavazi marefu yamefunika hata kwenye miguu. Hawezi ukaona miguu yao. What amazes me so much also. Kile kinachonishangaza sana pia. That if you look at the hands of the cloth. Kwamba ukitazama ule mkono wa mavazi. Apart from having this hand. Kando na kuwa na mkono huu mrefu. Then there was this extension of that cloth part. This basi, part down. This one here is extended down and this way. So if you did this, you might think wings. But basi, it's a beautiful cloth that has that kind of flap. Kulikuwa na mtiriko wa vazi hili upande wa mbele ambao umerefushwa namna hii. Kwenye mikono tafadhali. Kwenye mikono. Wakifanya hivi unaweza ukadhani ni mabawa. Kwa maana ile mikono za hilo nguo limeextend paka chini, limesongeshwa paka chini. Manake ile mkono vazi lake limetiririka tu kwenda chini. Very powerful. And so that I saw. Na basi hiyo niliona.
I also saw the cloth that was on their heads. Basi niliona vazi pia ambalo lilikuwa vichwani mwao. In fact, the turban, the turban. Hata hivyo kilemba. So it was a cloth that covered the whole head. Lilikuwa vazi ambalo limefunika kichwa chote. And it flowed down, flowed down. Alafu inatiririka chini namna hii. Ndefu sio fupi, flowed down a little long. Ni refu kiasi mgongoni. And then in front here it is tied like okay, there you go. I have it up here. This is how it is rolled in front. Alafu mbele ilikuwa imekunjwa tu namna hiyo. The one that is intertwined here, this one here. Ile ambayo imeunganishwa hapa imekunjwa. Now like that but running on the face like this. Imekunjwa tu namna hiyo lakini kwa uso tu hapa mbele kwa kipaji cha uso hivi. So it's really detailed. The Lord give me total detail. Kwa hivyo ni vipengee vyake. Bwana unipatia vipengee vyake. So that interwoven like that but now that ties the head like this and then flows down this way. Alafu imefungwa kwa kipaji cha uso ikizunguka namna hii alafu huku nyuma inatirika namna hii ni refu. And the bottom line is that the garment is glorious. Na jambo la kunukuni kwamba lile vazi ni la utukufu. The last thing I want to share here. Jambo la mwisho ambalo nataka kushiriki hapa. Of this vision before the message. Ya maono haya kabla ya ujumbe. Is that now when they were about to enter. Ni kwamba sasa walipokuwa karibu kuingia. The Lord opened my eyes further. Bwana akafungua macho yangu zaidi. And I saw the stairs. Alafu nikaona ngazi. The stairs, the steps like this that appeared. Ngazi namna hii ambazo zilionekana. He made me know there are two. Alinisababisha kujua kwamba ni mbili. So they came. Kwa hivyo walikuja. And with their children, those who had children. Na watoto wao wale waliokuwa na watoto. And where they were now entering the cloud, the door to the cloud. Na mahali ambapo sasa walikuwa wanaingia lango kwa kwenda kwa wingu. That door has steps like this. Huo mlango uko na ngazi. So they put their legs like this, they put like this. Kwa hivyo wanaweka miguu yao namna hii. And then like this. Alafu tena as they were putting like that. Walipokuwa wakifanya namna hii. The Lord opened my eyes and I saw the glory of the stairs. They are so glorious. It glowed like this glowing. The stairs glowed. The stairs glowed with light like this. Wow. Beautiful glory. And the cloud was moving in the sides of it. The cloud was moving. It was beautiful. As though they are putting their legs like this. And the stairs are glorious. And the clouds are coming up near the knees as they enter. Ilikuwa ya utukufu kwenye ngazi. Ngazi zilikuwa na utukufu. Na wanapoekelea miguu yao namna hii, basi ule utukufu unaangaza. Na wingu linapita-pita karibu na miguu pale. Ilikuwa ya ajabu. Hata kiwango cha magoti. Hata kiwango cha magoti. You could see the clouds moving at their sides like this. It's a beautiful thing I'm talking about. Ungeona wingu likisonga tu namna hii. Namna hii ni jambo la kupendeza ambalo nazungumzia kulihusu. And then I woke up. Alafu kisha nikaamuka. So this is the vision that is going to call, to instruct my message in this city for the next 3 days. Basi ambayo atakwenda kuelekeza ujumbe wangu katika mji huu katika siku tatu. And I'm going to handle different aspects of this vision and the message conveyed. Na nitakwenda kushughulikia vipengee tofauti vya ujumbe huu na ujumbe wake. So now, kwa hivyo basi, what is the message? Ujumbe ni upi? That the Lord is speaking to the church in the four corners of the earth. Ambao Bwana anazungumzia kanisa katika pembe nne za dunia. From this tremendous, glorious, historic vision of Jehovah. Kutokana na maono haya ya ajabu ya utukufu ya Jehovah. Look at these precious people. Tazama haya watu wa dhamani. The general message. Ujumbe wa jumla. That one is clear. Huo ujumbe uko wazi. Whether you don't go to the Bible, you don't do anything, and you just sit and you are told that, you can almost understand right away what the Lord is saying. Iwe hujaenda kwa Biblia ama umeambiwa tu hiyo, unaweza ukasema tu kile ambacho Bwana anasema. You could see that the Lord is saying. Unaweza kuona kwamba Bwana anasema. That this is a prophecy. Kwamba huu ni unabii. That entry. Kwamba kuingia huko of the church kwa kanisa is about to happen. Huko karibu kutendeka. So that we can all see. Kwa hivyo hiyo yote tuweza kuona. That entry actually is about to happen. Kwamba kuingia huko haswa huko karibu kutendeka. And the other message we can see right away before we go into the detail I'll na, give you now. Na ujumbe mwingine ambao unaweza kuona kabla tuende katika vipengee is that he's saying. Ni kwamba anasema.
that while that entry is about to happen, ya kwamba uko kuingia kukiwa karibu kutendeka, the voice that is announcing the coming of the Messiah, sauti ambayo inatangaza kukuja kwa Masihi, is announcing the coming of the Messiah, inatangaza kukuja kwa Masihi, is now at the door. Sasa iko langoni. The announcement is now at the door. Sasa tangazo liko langoni. Liko kwenye mlango, langoni. Liko kwenye mlango. So, kwa hivyo, the third one, ya tatu, is that when you see them coming, unapowaona wakija, they are all wearing the same garment. Wote wanavalia vazi lile lile. Meaning, kumaanisha, there is a requirement of the garment. Kunalo takwa la vazi. Hitaji. Hitaji la vazi. There is a requirement that anybody and everybody that want to enter. Kunalo hitaji ya kwamba mtu yeyote anayetaka kuingia. There must be a garment. Lazima kuwe na vazi. And what I did not tell you. Na kile ambacho sikuambia. From that vision. Kutoka kwa hayo maono. Is that I did not see. Ni kwamba sikuona. Anybody. Mtu yeyote. With a different dressing coming in. Akiwa na mavazi tofauti akiingia. There was only one dressing. Kulikuwa tu na mavazi ya aina moja. And that right away tells you before we go into the message. Na hiyo papo hapo inakuambia kabla tuende katika ujumbe. That the requirement for entry into God's heaven. Kwamba hitaji la kuingia katika mbingu ya Mungu. Is one. Ni moja. For all the churches, kwa makanisa yote, all the nations, mataifa yote, all the languages, kabila zote, ethnicity, na tribe, kabila zote, tongues, lugha, colors, rangi. The requirement is one. Mahitaji ni moja. Denominations. Madhehebu. Oh, mimi, this denomination. Oh, me, I come from. He says, it does not matter. Ah, wajua mimi natoka dhehebu hili, natoka dhehebu lile. Anasema haijalishi. That you can pick right away hiyo without me preaching. You can see that. Hiyo unaweza kuichukua moja kwa moja. Unaweza kuona hiyo bila mimi kuhubiri. Meaning, kumaanisha, if I came to bring righteousness to the church, ikiwa nalikuja kuleta uhaki kwa kanisa, to commend her, kumuamrisha, to return to the righteousness of the Lord, kurudia uhaki wa Bwana, to announce to her, kumutangazia, that this is the hour of holiness in the church, kwamba hili ndilo sala utakatifu kwa kanisa, then he's saying, basi anasema, that you cannot say, kwamba uwezi ukasema, that kwamba hiyo utakatifu ni ya hawa tu, hiyo utakatifu ni ya hawa tu. Hallelujah. Hallelujah. You cannot say, hawezi ukasema, that you know for us we are United States of America, kwamba sisi ni majimbo ya umoja Marekani, we are Netherlands, we are Finland, we sisi, are modern Australia, sisi ni wa Holanzi, sisi ni wa Finland, sisi ni wa Australia ya kisasa, you know we are Swedish, unajua sisi ni wa Swizi, for me I'm Brazilian, unajua mimi ninatoka Brazil, we are a modern country, sisi ni inchi ya kisasa, that holiness is theirs, hiyo utakatifu ni yao. No. Hapana. For as long as you want to enter, ili mradi unataka kuingia, my God's heaven, mbingu ya Mungu wangu, there is one standard. Kuna kiwango kimoja tu. And that's why the book of Hebrews chapter 12. Na ndio sababu kitabu cha Waebrania sura ya 12. Verse 14. Mstari wa 14. It says. Anasema. Make every effort. Fanya kila jitihada. To live in peace. Kuishi kwa amani. With all men. Na watu wote. And to be holy. Na kuwa mutakatifu. And then. Alafu. He finishes. Anamalizia. By saying. Kwa kusema. He finishes by saying. Anamalizia kwa kusema. Can you zoom me out? And then he finishes by saying. Alafu anamalizia kwa kusema. For without holiness. Kwa maana pasipo utakatifu. Nobody. Hakuna mtu. Will see the Lord. Atakaye muona Bwana. So that is beautiful. Kwa hivyo hiyo ni yapendeza. That means, hiyo inamaanisha, if I brought the holiness of the Lord here,
Ikiwa nilileta utakatifu wa Bwana hapa, kuitangaza, kuitangaza, kuitrumbete, to trumpet it, kuitarumbeta, to shout it, to cry it out, kuipaaza, kuikulia, to call this generation into the holiness of the Lord, kuitia kizazi hiki katika kuingia katika Bwana, to call the church of this hour into the righteousness of God, kuita kanisa hili la saa hili katika uhaki wa Bwana. If I came to do that, ikiwa nilikuja kufanya hivyo, then just make sure you know, basi hakikisha kwamba unajua, it cuts across the entire earth, basi inakatisha katika dunia yote. In fact, it becomes a global announcement. Hata hivyo inafanyika tangazo la ulimwengu mzima. So there is no way you can say, oh, you see me, I am Chinese, I am Taiwan, is that gospel? We are South Korea, that gospel? No, we are modern. You cannot say that. Kwa hivyo uwezi ukasema unajua mimi ni mchina, mimi ni mtaiwan, mimi ni mtu wa South Korea, mimi ni mtu wa Korea Kusini. Kwa hivyo unajua venye tumeendelea sana, unajua vile ambapo tumeendelea sana kiteknolojia, ni juu sana. Samsung sisi ndio tunatengeneza, kutoka kiteknolojia sisi tuko juu sana. Samsung sisi ndio tunatengeneza, hata laptop ya kwanza ni sisi ndio tulitengeneza, hata laptop ya kwanza sisi ndio tulitengeneza. So you cannot use postmodernism as excuse to right away to exonerate yourself from this holiness. Kwa hivyo uwezi ukatumia usasa wako kuweza kujitoa katika hii. When I heard that, niliposikia hiyo, that warmed my heart. Hiyo ilitia joto moyo wangu. My heart leaped and jumped. Moyo wangu uliruka kidogo. I became so happy. Nikakuwa na furaha kweli kweli. Because I said wow. Kwa sababu nilisema wow. So Kenya, kwa hivyo Kenya, you are now wearing holiness. Sasa mnavalia utakatifu. Then the others, bas na wale wengine, they also must come to this stage. Wao pia lazima wafikie kiwango hiki. So that became a very powerful tool, empowerment. Basi hiyo ikakuwa ndicho chombo cha kutia nguvu sana. Of this gospel. Ya injili hii. And messenger. Na mjumbe. Meaning now you can trumpet it further. Kumaanisha sasa unaweza ukaitarumbeta mbali. It makes sense, profit, gain. In a letter fida. It makes good reason. In a letter fida. It makes sound judgment. Inafanya maamuzi yaliyo sawa. To choose to go this holy way. Kuchagua kuendea njia hii takatifu. So those are some of the generalities you can pick out of the vision, but from the onlook, the onset. Basi huo ndio ujumla wa vitu ambavyo naweza kuitoa kwa katika ile tu kuchukua tu. But now, lakini sasa, can I go a little deeper now? Je, naweza kuingia vilindini kiasi sasa? And give today's message then. Na kupeana ujumbe wa leo basi. Now, what is the deeper message from here? Basi ujumbe wa ndani kutoka hapa ni upi? I want us to start step by step from the book of 1 Corinthians chapter 15. Nataka tuanze hatua kwa hatua kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. And we are going to read verses 20 up to probably 26 or like this, somewhere around there. Na tutaenda kusoma mstari wa 20 hadi 26 mahali fulani pale. And then I will open up to you and tell you what the Lord he is saying. Alafu nitawafunulia kuambia kile ambacho Bwana anasema. Again, 1 Corinthians. Tena Wakorintho wa kwanza. Chapter 15. Mlango wa 15. Verse 21. Mstari wa 21. You can begin 20, but 21 up to 28 around there, maybe 26 or so. Unaweza anzia 20 lakini 21 hadi 28 mahali fulani. Hallelujah. Hallelujah. What a glory. Utukufu kiasi gani. To be in the coast. This is generally Mombasa really. Kuwa maeneo ya pwani. Hii ni Mombasa. Yes, don't say hapa ni Bamburi ama Kilifi. This is Mombasa. Siseme hapa ni Bamburi ama nini. Hapa ni Mombasa. What a big blessing and privilege. Ni baraka kubwa kiasi gani na tunku. To stand here on Mombasa. Kusimama the land, hapa Mombasa katika nchi ya Mombasa. The country of Mombasa. Nchi ya Mombasa. And to now, na sasa, kutwanga injili takatifu kama hii. Kutwanga injili takatifu kama hii. To release and to pronounce such a mighty gospel on the coming of the Messiah. Injili the ultimate day. Kama hii kuhusu kukuja kwa Masihi. Meaning, kumaanisha, the words spoken here, maneno yanayoneno hapa, many lives are going to change today. Maisha mengi yanakwenda kubadilishwa leo hii. Because I have not yet met anybody, kwa sababu sijakutana na mtu yeyote, that comes to tell me, anayekuja kuniambia, man of God,
mtumishi wa Mungu. The reason I go to church, sababu ambayo nakwenda kanisani, is because I want to go to hell. Ni kwa sababu nataka kwenda jehanamu. And I have been to the 5 continents with this. Na nimekuwa katika sayari 5 na hii. Nobody has said it. Hakuna mtu ambaye amesema hii. All people always long to enter heaven. Watu wote kila mara wanatamani kuingia mbinguni. Then that is powerful that this message has arrived in Mombasa. Basi hiyo ni nguvu sana kwamba ujumbe huu umefika Mombasa. Hallelujah. Hallelujah. So let us read 1 Corinthians 15:21-28. Tusome wa Korintho wa kwanza 15 mstari wa 21 hadi 28. For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man. Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja. For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. And then he goes on verse 23. Alafu anaendelea mstari wa 23. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. But each in his own turn, Christ the first fruits, then when he comes those who belong to him. Lakini kila mmoja kwa wakati wake, Kristo tunda la kwanza la ufufio, kisha wale walio wake atakapokuja. Verse 24, mstari wa 24, it says, then the end will come when he stands over the kingdom. Okay. Then the end will come when he hands over the kingdom to God the Father, after he has destroyed all dominion, all authority and all power. Ndipo mwisho utafika. Hallelujah. Wakati atakapomkabidhi Mungu Baba ufalme, akiisha angamiza kila utawala wa kila mamlaka na nguvu. Hallelujah. All dominion, mamlaka yote, all authority, uweza wote, and all power, na nguvu zote, when he will have crushed them all, atakapokuwa amezimaliza, amewasaga wote. Oh yes, step by step I'm going to explain. Let me hatua just go kwa hatua nitakwenda kueleza. He says then that part will come when he will hand it over to the Father. Anasema hiyo sehemu itafika wakati atakapoipeana kwa Baba. But I will open bit by bit, don't worry about this. Lakini nitaifunua hatua kwa hatua, usijali kuhusu hii. And so he's talking about the grand triumph, the grand victory that will take place. Na hivyo anazungumzia ule ushindi mkubwa, ule ushindi mkubwa ambao utatendeka. He's saying, anasema, then the kingdom of the gospel, kisha ule ufalme wa injili, when he will have triumphed over all dominions of darkness, atakapokuwa ameshinda utawala wote wa giza, all authorities of darkness, mamlaka zote za giza, principalities of darkness, utawala wote wa giza, and powers of darkness, na nguvu za giza. Then he will take the kingdom, kisha atauchukua and hand it over to the Father, na kupeana kwa Baba. So there is a grand victory also I will talk about. Basi kuna ushindi wa mwisho mkubwa ambao nitauzungumzia pia. But first step by step so that we get everything here. Lakini kwanza hatua kwa hatua ili tupate kila kitu hapa. And then he goes on to say. Alafu anaendelea mbele kusema. Verse 25. Mstari wa 25. For now he builds it for you what I want to share with you, the chronology. Sasa, the chronology. Anakujengea. Anakujengea mfululizo ile ambayo unataka kuzungumzia. Verse 25 he says. Mstari wa 25 anasema. For he must reign until he has put all his enemies under his feet. Kwa maana lazima Kristo atawale mpaka awe amewaweka adui zake wote chini ya miguu yake. For he must reign, he must rule until he has taken all the enemies and put under his feet and stepped on them and say, I finished you. Kwa kuwa lazima atawale wakati atakuwa amewachukua maadui wote na kuwaweka chini ya miguu yake na kuwakanyaga na kusema nimekumaliza. And I will explain to you what that means. Na nitawaelezea hiyo inamaanisha nini. Step by step. Hatua kwa hatua. Verse 26. Mstari wa 26. He says, asema, the last enemy to be destroyed is called death. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti.
I have taught a sermon nimefundisha mahubiri in Nairobi. Nairobi. And the title was to a few people, a few pastors really. Na kichwa kilikuwa senior pastors. Wachungaji wa ngazi ya juu wachache. And the title was na kichwa chake kilikuwa The Death of Death. Kifo cha kifo. Hallelujah. Hallelujah. I've taught a sermon nimefundisha mahubiri The Death of Death. Kifo cha kifo. When death wakati ambapo kifo will also have to die. Pia itabidi kife. Hallelujah. Hallelujah. So it is loaded. I will open it up in the context of this visitation. Kwa hivyo imejaa, nitaifunua katika muktadha wa ujumbe huu. And in that sermon, na katika mahubiri hayo, the senior archbishop and other senior bishops were there. Askofu mkuu na maaskofu wengine wa ngazi ya juu walikuwepo. I really majored kwa kweli niliweza kuzingatia on how the Lord ya jinsi ambavyo Bwana finally at the end hatimaye mwishoni he will be able to call out ataweza kuita and go na kwenda and he will be able to go and take away by force kunyang'anya na atakwenda na kunyang'anya kwa nguvu the scepter of death the scepter ile fimbo ya mauti that he uses ambayo anatumia. And then death will have surrendered. Alafu kifo kitakuwa kimejisalimisha. In the context of this vision, I am going to explain to you. Don't panic. Kuzingatia, I know sometimes you always panic. Sometimes. Kuzingatia muktadha huu nitazungumzia. Najua wakati mwingine mnaogopa. Mara nyingi mnatetemeka. Mara nyingi mnatetemeka. Mukisema. Mukisema. Where is this message headed to? Ujumbe huu unaelekea wapi? If anything comes from here. Ikiwa kitu chochote kitatoka hapa. This will be now God. This my will be God. Sasa hii itakuwa Mungu. Utakuwa no, Mungu. Please just be humble and follow. Tafadhali nyenyekea. The kingdom is for those that believe like children. Ufalme ni wa wale ambao wanaamini kama watoto. And believe you me, I'm taking you somewhere to deeper ground. Na uniamini na kupeleka mahali fulani katika nyanja za bilindini. I'm simply building the foundation and the reference scripture. Ninajenga msingi na maandiko ya kunukuu. So he says. Kwa hivyo anasema. He says for he must put verse 25. For he must, he must reign until he has put all the enemies under his feet. Verse 26, the last enemy to be destroyed is death. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti. Then he says verse 27. Kisha anasema mstari wa 27. For he has put everything under his feet. Kwa maana ameweka kila kitu chini ya miguu yake. Now when he says so, sasa anaposema hivyo he goes on to say no he does not mean even the father that we know really it, always when I read that scripture I say no but that we know that the father now eventually receives the kingdom right but he's saying that don't think that even the father you know that discussion may not have been so necessary really but I think we know that after that even the kingdom he brings belongs to the God the father tunajua kwamba hata ufalme ambao unauleta ni wa baba. Hallelujah. Hallelujah. So this is powerful. Kwa hivyo hii ni ya nguvu. Can I pull out a few things here to begin? Je, naweza tokeza vitu vichache hapa kuanzia? You hear him talk about death. Unamsikia akizungumza kuhusu mauti. And he talks about first fruit, the Lord Jesus being the first fruit. Na anazungumzia kuhusu tunda la kwanza, tunda Bwana Yesu akiwa ndile tunda la kwanza. He is the first fruit from among the dead, right? Ndiye tunda la kwanza kutoka miongoni mwa wafu. So you hear about the first fruits. Kwa hivyo unasikia kuhusu tunda la kwanza. And then he says after that those that follow him will also be fruits, will be harvested into the kingdom. This harvest I saw. Alafu unasikia kwamba wale watakaomfuata watakuwa ndio mavuno, mavuno haya ambayo naliona. Nyinyi ambaye ni wafuasi wake, you that are his followers. Nyinyi ambao ni wafuasi wake. The faithful ones. Wale waaminifu. That will follow his walk, his ways. Ambao watafuata njia zake. He says he is the first fruits from among the dead. Anasema ndiye tunda la kwanza kutoka miongoni mwa wafu. After that those that follow him will now also be harvested as fruit to him. Baada ya hapo wale ambao ni wafuasi wake pia watavunwa kumfuata. Mavuno ya baba, Mungu baba. Mavuno ya Mungu baba. So Jesus the first fruit to God the Father. Kwa hivyo Yesu tunda la kwanza kwa Mungu baba. And then he says the church that follows him, holy church, right? Alafu anazungumzia kuhusu kanisa ambalo linamfuata, kanisa takatifu. Thank you. What I'm raising here
is the first fruits from first fruits. Kile ambacho naibua hapa ni tunda la kwanza. And death. Alafu na kifo. And he appears to be talking about. Na anaonekana anazungumzia kuhusu. One section of the people I saw in this vision. One section. Sehemu moja ya watu ambao niliwaona katika maono haya. Why do I say so? Ni kwa nini nasema hivyo? Because 1 Thessalonians chapter 4. Kwa sababu wa Thessalonike wa kwanza mlango wa 4. 1 Thessalonians chapter 4. Wa Thessalonike wa kwanza mlango wa 4. Verses 16 and 17. Mstari wa 16 na 17. Then you realize here in this scripture is referring to those Christians that were born again. Alafu nagundua kwamba hapa anarejelea wale wa Kristo ambao walikuwa wameokoka. Anaongea kuhusu the Christians that were born again here. Wale wa Kristo ambao walikuwa wameokoka hapa. Holy, watakatifu, righteous, wenye haki, repentant waliotubu. And then they die in that condition. Alafu wanakufa katika hiyo hali. So that's why he's talking about the first fruit from among the dead. Ndio sababu anazungumzia kuhusu tunda la kwanza kutoka miongoni mwa waliokufa. But when you read 1 Thessalonians 4, 16 to 17. Unaposoma wa Thessalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 hadi 17. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. About this event in this vision, this one here. Kuhusiana na tukio hili katika maono haya. He says, Asema, for the Lord himself will come down from heaven. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka binguni. And he says again, for the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka binguni akitoa amri kwa sauti kuu pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu. Then now he says, alafu sasa anasema, and the dead in Christ, nao waliolala katika Kristo, will rise first. Watafufuka kwanza. So do you see the segment I'm talking about here? Je, unaona ile kauli ninayozungumzia hapa? So don't worry, there are two segments. Kwa hivyo usijali, kuna sehemu mbili. But here is the 1 Corinthians chapter 15, 21 to 26. You can really see it's talking about those, that group of Christians that were holy, righteous, and died in that condition. Wa Korintho wa kwanza 15 mstari wa 21 kwenda mbele. Waona anazungumzia kuhusu wale wa Kristo ambao walikufa wakiwa walikuwa watakatifu. Walikuwa watakatifu. Na wanafuatilia uhaki. Na wanafuatilia uhaki. Na mioyo zao ni za toba kweli kweli. Kila dhambi wanaitubu. Na mioyo zao ni za toba kweli kweli. Kila dhambi wanaitubia. Wakakufa kwa hali hiyo hiyo. Wakakufa kwa hali hiyo hiyo. So you understand? Kwa hivyo unaelewa. So now in 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 to 17. In 16, he now says, those who are dead will be the first, the holy dead, will be the first to rise. Sasa katika wa Thessalonike wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa 16, anasema kwamba waliokufa katika Kristo, watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Does somebody understand what I'm saying? Let me explain this. Wacha nielezee haya. What am I saying here regarding the vision? Nasema nini hapa kuhusiana na maono? Essentially, I'm saying this. Kimsingi nasema hivi. I'm saying ninasema that I am simply asking the question. Kwamba ninauliza swali. I'm asking one question. Ninauliza swali moja. I'm asking this question. Ninauliza swali hili. That when I saw this vision here. Kwamba nilipoona maono haya hapa. January 15th. January tarehe 15 2017 mwaka wa 2017. And I tell it to you, na nikakuambia, the burning question that will consume you, swali ambalo ni la kusumbua, ambalo utafaa, ambalo litakuchoma, ambalo litakuchoma kama kanisa, like a church that wants to enter, kama kanisa ambalo linataka kuingia. The question I am addressing, this is the question I'm saying should be in your heart. Swali ambalo nashughulikia, hili ndilo swali ambalo nasema linapaswa kuwa katika moyo wako. Who are these people? Hawa watu ni kina nani? That you saw entering. Ambao uliona wakiingia. That when you get to know them, kwamba utakapopata kuwajua, you can now use that as a mirror and a standard. Sasa unaweza tumia hiyo kama kioo na kiwango. A yardstick. Kipimio.
to measure yourself. Ya kujipima mwenyewe. Once you know this identity here, mara umeshajua vitambulisho hivi hapa, then you can ask yourself, am I one of that? Am I one of them? Unaweza ukajiuliza swali, je, mimi ni moja wao wa hao? If it happened today, can I make it? Kama inaweza kutendeka leo, je, nitafaulu? I know I went this way, Professor Beatrice Okachi. I know I was going this way, but the question remains. Najua nilikwenda namna hii Professor Bitis Okach, lakini swali linabaki bado. Because kwa sababu as I was going this way and trying to say, oh, this is a section that were dead and buried. Nilipokuwa nikienda pande na nikisema hiki ndicho kikundi ambacho kilikufa na kikazikwa. No, you can tell that I said this is just a fraction. Unaweza tu kusema kwamba nilisema kwamba hii ilikuwa tu sehemu. You can tell that I was asking, who are these people that make it? Unaweza ukasema kwamba nilikuwa nauliza swali kwamba hawa ni watu gani ambao waliweza kufaulu. That I may throw it back to you. Ili kwamba nikarirushe kwako. And tell you that the people I saw going are like this. Na ni ambie kwamba watu ambao niliona wakiingia walikuwa namna hii. And that is the law of God. Na basi hiyo ndio sheria ya Mungu. Meaning there is no discussion. Kumaanisha kwamba hakuna mjadala. No debate. Hakuna mjadala. No handling it. Let me see if we can handle it. Hakuna kuishughulikia kusema kwamba wacha nione kama naweza nikaishughulikia. It is established by the authority of God. Imeimarishwa na mamlaka ya Bwana. So once I give you the standard of those that enter, their identity. Kwa hivyo mara nitawapatia viwango, vitambulisho vya wale ambao waliingia pale. Now it is incumbent upon you. Sasa ni juu yako. To make sure you are one of them. Kuhakikisha kwamba wewe ni moja wao. And for any nation that can be in this place, that is a blessed nation. Na taifa lolote ambalo linaweza kuwa mahali hapa, hilo ni taifa lililobarikiwa. She can work on it. Anaweza you just work kazi on it and you enter. Unafanyia tu kazi na unaingia. I need to go to Russia and tell them the same thing. She is going to open Urusi. This door. She is going to open this door to Russia. Atakwenda kufungua lango hilo kwenda Urusi. So that we bring it to St. Petersburg and to Moscow and the other cities. Ili tuilete Moscow na miji mingineyo. And then they may also get the same opportunity. Ili pia wapate tunku hiyo hiyo. But in 1 Thessalonians chapter 4:16. Lakini katika wa Thessalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wake wa 16. He said after the voice of God, the command, the trumpet. Anasema baada ya sauti ya Mungu, amri, tarumbeta. Then he says, kisha asema, the dead in Christ, waliokufa katika Kristo, that fraction we are seeing the other side will be the first to go. Hiyo sehemu ambayo tulikuwa naona upande ule mwingine, watakuwa wa kwanza kuingia. Can I look at the second segment? Je, naweza angalia kipengee cha pili? Then he says, kisha asema, after that, we who are still alive, baada ya hapo sisi tulio bado tuliosalia tuko hai, and are left, na tumebaki, will be caught up with them in the clouds, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, to meet the Lord in the air, ili kumlaki Bwana hewani. And so he goes on to describe it, so shall we be a man and forever. Encourage yourselves. Beautiful messages, beautiful words. Maneno ya kupendeza. This is a beautiful message. Huu ni ujumbe wa kupendeza. Decorated with beautiful instruction. Ambao umerembeshwa na maagizo ya kupendeza. Using beautiful words. Kutumia maneno ya kupendeza. About entry, enter, enter. Kuhusiana na kuingia, kuingia, ingia, and, ingia. And it's amazing in the dream the Lord made me hear this entire sermon. Na inashangaza katika yale maono Bwana nisababisha kusikia mahubiri haya yote. Everything, the whole sermon and how I finished. Kila kitu mahubiri yote na jinsi ambavyo namaliza. And he made me finish by saying, na alinisababisha nimalize kwa kusema, that the Jesus who came, kwamba Yesu aliyekuja, and died for you on the cross, na kufa kwa ajili yenu msalabani, the Lamb of God that came, mwana kondoo wa Mungu aliyekuja, and paid for your sins, na kulipia dhambi yenu, at that time he came and did that, kwa wakati ule alipokuja na kufanya hivyo, but now he's coming back, lakini sasa anarudi, to take a holy glorious church, kuchukua kanisa takatifu la utukufu. You know, when I listen to this kind of voice in the dream, unajua naposikiliza sauti ya aina hii katika ndoto, of course for this kind of servant you know that the Lord is instructing him. The Lord is saying, look, he walks on my footsteps, he walks on my command, he is going to speak and he will speak those words there. Unajua kwa huyu mtumishi ya kwamba Bwana anamuelekeza. For me I understand, because he says, look, I have commanded you. You always say like this.
I know you are faithful, you will go and say this, because I have heard myself saying it. Nimekuamrisha, najua ni mwaminifu, kila mara napokuamrisha unasema. Nimekuona tayari ukisema. And even me, I saw myself saying it. Hata mimi mwenyewe niliona mwenyewe nikisema. However, hata hivyo, I never cease to be amazed and astounded. Sikomi kushangazwa na kushtuka. When I wake up, ninapoamka, and I hear that he was speaking using my mouth, saying that the Jesus that came is now coming back. Na kusikia kwamba alikuwa akizungumza akitumia mdomo wangu akisema kwamba Yesu ambaye alifanya hivyo sasa anarudi. Yesu ambaye alikuja awali hapa akakufa msalabani. Yesu ambaye alikuja awali hapa akakufa msalabani. Is now coming back to take the church. Sasa anarudi kulichukua kanisa. Now audibly, audibly. Sasa kwa sauti kubwa, by voice. Kwa sauti. I can tell you that I have heard God the Father himself telling me that the Messiah is coming back. Naweza kusikia kwamba Bwana ananiambia kwamba Masihi anarudi. So for me, when I wake up, I look at it differently. Kwa hivyo kwangu mimi ninapoamka naitazama kitofauti. I said, wow. Na kusema wow. The Father himself said like this. Baba mwenyewe alisema hivi. That Jesus is coming back soon. Kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. In other words, go to Mombasa and tell them Jesus is coming back. Kwa maneno mengine nenda Mombasa ukawaambie Yesu anarudi. It's different, it's different. Kwa hivyo ni tofauti, ni tofauti. For me, when I pick it from the dream, is different. Kwangu mimi ninapoichukua katika ndoto ni tofauti. I say woi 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 woi. Nasema woi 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 woi. I wish they can prepare because it is confirmed by voice. The Father by voice has confirmed. Laiti gani wangejiandaa kwa sababu Baba kwa sauti amedhibitisha. Ameconfirm ya kwamba he is coming. Amedhibitisha kwamba anakuja. If there was anybody doubting and what and all that kind of stuff. Kama kuna mtu yeyote ambaye alikuwa anashuku ama kitu kama hicho. Still saying, oh, you see, we are educated people. Bado wakisema au unajua sisi ni watu ambao ni wasomi. We are asking, what model do you follow? Tunauliza ulifuata mtindo upi? Are you following the pre-rapture, the pre-tribulation school, or the post-tribulation, or the mid? They are doing human philosophy. Je, unafuatilia ile ya uwili yale mateso kabla unyakuzi ama ya baada unyakuzi? Kuna mashule mengi, mashule in terms of, kuna modeli, modeli nyingi. Kuna mashule mengi. Models. Modeli. Aina nyingi. Ya modeli. Ya modeli. There are several models the educated church is following now. Kuna modeli nyingi ambayo kanisa lilosoma linafuata sasa. But you see that when I come under this instruction of the voice of God the Father. Lakini unaona napokuja chini ya sauti hii ya Bwana. I essentially step into the field. Kwa kimsingi na kanyaga uwanjani. In the landscape. Katika uwanja. And overrule all of them. Na kufutilia mbali zote. And announce that the Messiah is coming. Na kutangaza kwamba Masihi anakuja. Prepare. Jiandae. Hallelujah. Hallelujah. So can I move to the next level? Je, naweza songa kiwango kingine? So now you can see. Kwa hivyo sasa unaweza kuona. That in the book of 1 Corinthians. Kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. When he said the first fruits from among the dead. Aliposema kwamba tunda la kwanza kutokana miongoni mwa wafu. That is Jesus. Ambayo ni Yesu. And then those that follow him and his ways will also be harvested to the Father like I saw. Alafu wale ambao wanamfuata Kristo watanyakuliwa kwa baba. Watanyakuliwa kwa baba kama vile nilivyoona. So that is powerful. Kwa hivyo hiyo ni nguvu. Because you see he's only talking about a fraction of the Christians that died holy. Kwa sababu naona anazungumzia kuhusu Wakristo, sehemu ya Wakristo ambao walikufa wakiwa watakatifu. But then he also brings in the death of death. Lakini pia analeta, anaingiza ndani kifo cha kifo. Wakati mauti pia itakufa. Wakati mauti pia itakufa. When death will die. Wakati kifo kitakufa. And so I ask myself. Kwa hivyo nikajiuliza mwenyewe. Can we first look at how death came into being so that we may understand this doing, this mighty work. Je, tunaweza ona jinsi ambavyo kifo kiliingia alafu tuweze kuona kazi hii kubwa, utendaji huu mkubwa. Because you will not appreciate. Kwa sababu huwezi ukashukuru. The work that the gospel, the doing of the cross did. Kazi ya injili, utendaji wa msalaba, kile ambacho ilifanya. And the instruction of holiness I'm going to give here. Na maagizo ya utakatifu ambayo nakwenda kupeana hapa. To the church in Mombasa. Kwa kanisa la Mombasa. And globally tuned in by radio. Na kote kote ulimwenguni wanaosikiza pitia masafa. Some of them are watching globally on TV like this. Baadhi yao wanatazama katika runinga kote kote ulimwenguni namna hii. You will not understand
the amount of power and gravity of this instruction of holiness. Hautaelewa uzito wa aina hii ya maagizo ya utakatifu. And what it does to these people that were lifted like this, and then glorious steps entered. Na kile ambacho inafanya kwa wale watu walioinuliwa na kuvutwa namna hii na kunyakuliwa namna hii alafu kugeuka, alafu katika hatua na kuingia namna hii. Until I walk you a little bit, just briefly, on how did death come, then how much work did Jesus do, then how much power does His Holiness have to lift these people over and above death? Hadi ni watembeze jinsi ambavyo kifo kilikuja na jinsi ambavyo Yesu alifanya kazi na utakatifu huu unafanya nini kiwango kwamba aliwainua namna hii namna hii. Professor Njagi, listen to me, my daughter. Nisikilize binti wangu. Now, sasa, the first question he was asking is, who are these? Swali la kwanza alikuwa anauliza, hawa ni kina nani? In this vision, right? Katika maono haya. Who are these blessed people that enter, that go and glorious feet, glorious steps and enter heaven? I have seen. Hawa watu ni kina nani ambao wanainuliwa kwa utukufu, hatua za kiutukufu na kuingia binguni kama vile nilivyoona. But if you follow the second question now. Lakini ikiwa utafuatilia swali la pili sasa. That you see me pursuing when I bring in death. Ambalo unaona nikilifuatilia napoleta kifo. Then the second question I expect you to be asking, which I am answering. Swali la pili ambalo nangojea wewe ulize ambalo ninajibu. Is that what are their character? Ni kwamba tabia zao ni zipi? What are their identity? Kitambulisho chao ni kipi? What are their outstanding features? Basi tabia zao ni zipi? So look at this now. Angalia haya sasa. Who are these? Hawa ni kina nani? Holy dead Christians. Wa Kristo waliokufa wakiwa watakatifu. And holy living will be translated to join them in the air. I saw. Na watakatifu ambao wako hai ambao watabadilishwa na kuingia jinsi ambavyo niliona. Kwenda kukutana nao na Bwana angani. Kwenda kukutana na Bwana angani. The way I saw. Jinsi ambavyo niliona. And then the next question then becomes. Alafu swali lingine linakuwa. Or subtitle. Ama kichwa kidogo. Or the answer. Ama jibu. These are overcomers. Hawa ni washindi. Those that have overcome death. If you understand what I'm saying. Wale ambao wameshinda kifo, kama unaelewa kile ambacho nasema. The ones that have overcome death. Wale ambao wameshinda kifo. So I will walk you around. Basi nitawatembeza. Warrant officer too. Warrant officer too. Soldiers don't sleep. Wanajeshi hawalali. Give him a soda. Thank you. Soda. Asante. Or water. Listen to this now. Sikiliza haya sasa. So hivyo, he has now answered. Sasa amejibu. He says, actually, these are overcomers. Anasema haswa, hawa ni washindi. And the way he brought it in is through death. Na jinsi the death of death. Ni kupitia kifo. Kifo cha kifo. The demise of death. Kifo cha kifo. The disaster on death. Janga la kifo. So look at this now. Hivyo tazama hii sasa. He's saying. Anasema. That these are people kwamba hawa ni watu that have overcome death. Ambao wameshinda kifo. That's why whether they died before the Messiah comes and they are holy and they are buried in the soil, they now rise and join the Lord first. Ndio sababu iwe walikufa kabla ya Masihi kuja, sasa watainuka na kukutana na Bwana. The Bible says they are not dead, they are simply asleep. Biblia inasema kwamba hawajakufa, wamelala. And because they were holy, whether they are lying down there, they have overcome. Na Biblia inasema kwamba kama walikuwa watakatifu, iwe wamekufa, kwamba wameshinda kifo. Hallelujah. Hallelujah. So you see that now. Kwa hivyo unaona hiyo sasa. He is beginning now to answer the question. Anaanza sasa kujibu swali. When he finds that these people have actually overcome death. Anapopata kwamba hawa watu wameshinda kifo. And he says those who are living Christians like you here. Anasema kwamba wale walio hai ambao ni Wakristo kama nyinyi hapa. And I always pray to the Lord. I say, Lord. Na kila mara muomba Bwana na kusema kwamba Bwana. These my sons who are near me here. Hawa wanangu ambao wako karibu nami hapa. Don't let them die before you come. Usiwaruhusu wafe kabla uje. Yeah, you can break my heart very much. Inaweza kuvunja moyo wangu sana. In
Nairobi, I said it, right? Nairobi Lemantile, I said it in Nairobi. Nilisema Nairobi. But I repeat it here. Lakini nairudia hapa. Even he knows it will really crush me because I'm used to working with you, to talking to you the new message, to tell, go tell the church. Go. Nimezoea kuzungumza nanyi kuambia ujumbe mpya ni kuambia nena kwa kanisa. Inaweza ikavunja moyo wako. So everybody longs to be the section that is those who are still alive. Hivyo kila mtu anatamani kuwa ile sehemu ya wale ambao watakuwa wangali hai. They will be totally translated. Watabadilishwa kikamilifu. And enter. Na kuingia. Can you put the video when the mighty prophet of the Lord was transfigured? The picture rather. Do you have it? They do. Je, mko na ile picha ambayo nabii mkuu wa Bwana alibadilishwa? Was transfigured. And somebody serve Bishop Michael with some soda, please, if you don't mind. Out of honor to honor him. Kumheshimu tu amhudumie ampatie soda, Askofu Michael. I know the director of the floor is Dr. JJ. Najua mkurugenzi wa ufuriko ni Daktari JJ. He's the one running everything here. Ndiye ambaye anaendesha kila kitu. This very senior surgeon. Huyu ni daktari wa upasuaji wa ngazi ya juu. Can you give Michael? Now listen to this now. Sasa sikiza haya. Now you are focusing on me. Sasa mnanilenga. Please. Tafadhali. He's now saying. Sasa anasema. That those who are alive. Kwamba wale walio hai. Those who died before. Wale walio kufa. For as long as they take this instruction I'm going to deliver here. Ili mradi wachukue haya maagizo ambayo nakwenda kuyaachilia hapa. On holiness. Kuhusu utakatifu. And righteousness. Na uhaki. He says. Anasema. They will overcome death. Watashinda kifo. So essentially saying. Kwa hivyo kimsingi anasema. That these are overcomers. Do you see how the man of God became transfigured? Je, unaona jinsi ambapo mtumishi wa Mungu nabii alivyobadilishwa? The Lord transfigured him openly before the meeting. Bwana alimbadilisha waziwazi katika mkutano. Unbelievable. This is we are living in a very special time, right? Tunaishi nyakati ambazo ni speciali mno. Because for me, I know. Because I see in the dreams before I go to the meeting. Kwa sababu kwangu mimi najua, manake ninaona katika ndoto kabla niende katika mkutano. But for a pastor from abroad to catch it. Lakini kwa mchungaji wa nchi ya ngambo kuiweza kuishika. And others in Kenya also. Na wengine hapa Kenya pia. And then post it in the YouTube. Na kuiweka kwenye YouTube. Incredible times. Nyakati za kushangaza. Transfigured. Kubadilishwa. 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 Openly transfigured, openly in the meeting. Waziwazi kubadilishwa. We are living through tremendous times, right? Tunaishi nyakati za ajabu sana. This is tremendous. Ini my ajabu. Son, Chief Inspector. Hii ni kuu sana. Hii ni kuu sana. Wewe ulikuja ukaanza kupenda Mungu polepole, mpaka sasa ukasimama imara. Hata familia yako hapa. Thank you. I will meet them. Utawaleta, ndio? Because I'm here. So this is very powerful. Kwa hivyo hii ni nguvu sana. Waziwazi. This is what is happening in Kenya. Hiki ndicho ambacho kinatendeka Kenya. And the nations are watching and crying. I wish we can see this visitation in America, in Tulsa, Oklahoma, in Minnesota, Chicago. We can see it in Seattle, New Orleans, everywhere. In Washington, we see it in Austin, Texas, in Dallas, where they are crying for this, the whole world. Mataifa ulimwengu mzima ya wananilia hii. This is mighty. Hii ni kubwa. Hii ni ajabu. This is a wonder. Hii ni ajabu. He that speaketh with you. Yeye anayezungumza nawe. Yeye aongeaye nawe. Yeye aongeaye nawe. Thank you for good Swahili. He that speaketh with you. Yeye aongeaye nawe. Look at this thing here. Tazama kitu hiki hapa. Look at this. Tazama. Look at this phenomenon. Tazama tukio hili. Look at this. Tazama hii. What do you call this? Uaitaje hii. We are celebrating cripples, blind and everything. But there are wonders. There are wonders. Lakini kuna maajabu that establish the messenger and the messenger. Kuna maajabu ambayo yanaimarisha mjumbe na ujumbe. Bwana County Commissioner. Bwana County Deputy PC, right? Unaona hii?
This is serious. It is happening in this land openly in the day. It's happening. And they record on the phone. They record and they put on the YouTube. Yeah, they record. Wana recording. This is big. Ini kubwa. And that's why I'm saying. Na ndio sababu ninasema. If this is happening in your eyes. Ikiwa hii inatendeka machoni penu. Oh, how it be now? Or how be it? Itakuaje sasa? That this is also. Itakuwa ya kwamba. Oh, how it be now? Itakuwa ya kwamba. That I long that those of you that are here and are alive. Kwamba natamani kwamba nyie ambaye mko hapa na mko hai. Can be transfigured and translated on that day. Mukabadilishwe. Na kuwepo kwa siku ile na muingie. Ndio. That's what I'm talking about here. Real events are about to take place to the church. Matukio ya kweli ya karibu yanatendeka kwa kanisa. Even the pastors from other denominations had not known this about this messenger. Hata wachungaji kutoka madhehebu mengine hawakuwa wamejua hii kuhusiana na mjumbe huyu. Tremendous. Ya ajabu. Tremendous, unbelievable. Ya ajabu, ya ajabu haiaminiki. Can you sit down so I continue? Je, mnaweza keti ili niendelee? So when you see it like this. Kwa hivyo unapoiona namna hii. The longing of your heart is that, wow, I wish, I pray that I live until that day, that when he comes, I be that fraction that will be transfigured. Ombi lako linakuwa kwamba, sasa nikaweze kusimama, na niweze iyo siku itakapofika nibadilishwe. Niwe mmoja wa wale ambao watabadilishwa. Niwe mmoja ya wale ambao watabadilishwa. The day when the saints, I saw them marching into heaven. Siku ile ambayo wateule niliwaona wakiingia binguni. Oh, when the saints. When the saints go marching in. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching. Oh, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when they sing, oh, marching in. Hallelujah! Hallelujah! Oh. Jeshi la Bwana. Yesu ni Bwana. Jeshi la Bwana. Jeshi la Bwana. The army of the Lord. I saw the saints marching in. Niliona wateule wakipiga gwaride wakipiga. Can you sit down? Je, mnaweza keti? It's beautiful. Yapendeza. Because he's saying. Kwa sababu anasema. That if the transfiguration has been seen and recorded here. Kwamba ikiwa kubadilishwa kumeonekana na kunakiliwa hapa. And he has transfigured the servant that speaketh to you openly. Na amembadilisha mtumishi anayezungumza nanyi wazi wazi. But this is the mighty prophet of the Lord. Lakini huyu ni nabii mkuu wa Bwana. Everything that happens on him and around him is prophetic. Kila kitu kinachotendeka kinachotendeka na kumzunguka. The church will soon be transfigured. Tazama ni kanisa litabadilishwa. And be glorious and holy and righteous and perfect. Achua, no wrinkle, no stain, no. Hakuna kunyanzi. Oh yes. Oh ndio. Can you sit down because the message is long? Je, mnaweza keti kwa sababu ujumbe ni mrefu. But I'll cut it. Don't worry, I'll cut it. We will go home now. Don't worry, I'll cut it. Nitaufupisha. But allow me this. Lakini mniruhusu hii. So now you hear. Kwa hivyo sasa unasikia. That the first party was asking, but who are these so I can tell them? Kwamba sehemu ya kwanza alikuwa anauliza, kwamba hawa ni kina nani ili niwaambie. Because once I know who they are. Kwa sababu mara nimeshajua ni kina nani. Their composition. Wao wako kivipi? The composition meaning the dead in Christ, the living holy, the dead holy. Those two groups together doing this going. Vikundi viwili waliokufa katika Kristo, waliohai katika Kristo. Vikundi hivyo viwili. Then he comes up now and he says the features, the overruling feature, the principal features
they have, so I may tell the church in Mombasa. Alafu anakuja vile vipenge vyao, vipenge walivyonavyo, ili niweze kuliambia kanisa la Mombasa. And then he says, alafu anasema, there is one general principle and feature, kunayo kanuni moja na kipenge kimoja, that cuts across them, whether dead before or alive now, but when that day comes, one single feature cuts. Kuna kipenge kimoja ambacho kinatawala iwe walikuwa wamekufa katika Kristo ama walikuwa hai. Which they all share. Ambayo wote wanashiriki. That they are overcomers. Kwamba ni washindi. And they have overcome death. Na wameshinda kifo. You can see that the wages of death is sin, right? Unaweza kuona kwamba ujira wa dhambi ni mauti. So anyway, that is true that they have overcome sin, right? Hata hivyo, hiyo ni kweli ni kwamba wameshinda dhambi. But let me look at how this death came so we may appreciate the process I'm going to engage here that the church in Mombasa should engage. Lakini wacha nikaweze kuwapeleka jinsi ambavyo kifo kilivyokuja ili tukaweze kushukuru. Very good. Tushukuru hili process. Kushukuru hii hatua ambayo nitatangaza hapa. This process I'm going to announce here. Hii hatua ambayo naenda kuitangaza hapa. That the church in Mombasa may engage this process and then she may also overcome. Ili kwamba kanisa la Mombasa likaweze kupitia hiyo hatua ili pia likaweze kushinda. Hallelujah. Hallelujah. Genesis chapter 3 verses 17 to 19. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 hadi 19. I'll be reading a bunch of scriptures and describing together. Nitakuwa nikisoma kikundi cha maandiko na kuelezea pamoja. Genesis chapter 3 17 18. Mwanzo 3:17-18. Up to 19. Hadi 19. And he says, naye anasema, to Adam he said, kwa Adamu alisema, kwa Adamu alisema, to Adam he said, kwa Adamu alisema, because you listened to your wife, kwa sababu ulimsikiliza mke wako, and ate from the tree about which I commanded you, na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru, you must not eat of it, msile tunda lake. Cursed is the ground because of you. Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Through painful toil you will eat of it. Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo. All the days of your life. Siku zote za maisha yako. Verse 18. Mstari wa 18. It will produce thorns and thistles for you. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako. And you will eat the plants of the field. Nawe utakula mimea ya shambani. Verse 19 is very important, what I was targeting. Mstari wa 19 ni muhimu ile ambayo nilikuwa nalenga. By the sweat of your brow, kwa jasho lako, you will eat your food, utakula chakula chako, until you return to the ground, hadi utakaparudi ardhini, since from it you were taken, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo. For dust you are, kwa kuwa wewe umavumbi, and to dust you'll return, na mavumbini wewe utarudi. For dust thou art, kwa kuwa wewe ni, and back to dust you will be, na wewe utarudi kwa mavumbi. For dust thou art, kwa kuwa wewe umavumbi, and you will return to dust, na wewe utarudi kwa mavumbi. So you see now, kwa hivyo waona sasa, out of disobedience, kutokana na utiifu huu, the sin of unrighteousness and disobedience, dhambi ya kutokuwa na haki na kutotii, then death came. Alafu kifo kikakuja. But if you read I will read them together and then summarize for you. Genesis 1:26. Beautiful. Lakini ukisoma Mwanzo 1:26 yapendeza. Hallelujah. Hallelujah. Genesis 1:26 he says. Mwanzo 1:26 asema. He says, then God said, inasema ndipo Mungu akasema, let us make man in our image and in our likeness. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. And let them rule over the fish of the sea. Wakatawale juu ya samaki wa baharini. And the birds of the air. Na ndege wa angani. Over the livestock
over all the earth, juu ya mifugo, juu ya dunia yote, and over all the creatures that move along the ground, na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. For God created man in his own image, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, and in the image of God he created him, na kwa mfano wa Mungu alimuumba. So that is powerful. Basi hiyo ni nguvu. You can almost fast forward unaweza kuona kimbele, and understand na ukaelewe what the oracles of holiness, kile ambacho mausia ya utakatifu, did to this church that I saw, ilitendea ili kanisa ambalo niliona, and lifted them na kuwainua, and they turned this way, na wakageuka namna hii, and then they were facing the door to heaven straight like this, alafu walikuwa wakikabili ule mlango wa kuingia mbinguni namna hii. Because you can tell, kwa sababu unaweza ukasema, that the purpose I read this, kwamba sababu ambayo nasoma haya, is to explain to you, ni kuwaelezeni, that there is a gospel that is restoring everything now, kwamba kuna injili ambayo inarejesha kila kitu sasa, restoring everything now before the Messiah comes, inarejesha kila kitu sasa kabla Masihi aje, and is saying that this gospel of repent and return to holiness, na anasema kwamba injili hii ya kutubu na kurudi kwa utakatifu, and have zero tolerance to sin, na kutokuwa na mapatano yoyote na dhambi, and observe righteousness, na kuzingatia uhaki, at this hour, katika saa hii, that this gospel has capacity kwamba injili hii iko na uweza, to convert a church, ya kunibadilisha kanisa, a sinful church in Mombasa, kanisa la dhambi la Mombasa, whose image already became the image of the world, ambao umbo lake tayari imekuwa umbo la ulimwengu, his likeness became the likeness of sin, mfano wake ukawa mfano wa dhambi, that this gospel of holiness and repentance, kwamba injili hii ya utakatifu na toba, has power, iko na uweza, to touch that church, ya kulishika hilo kanisa, and start to work that church, na kuanza kulifanyia kazi hilo kanisa, and release power, na kuachilia nguvu inside that church, ndani ya hilo kanisa, transforming power, nguvu ya kubadilisha, and break down the pot, na kuvunja vunja nyungu, to the pot, kuvunja vunja viungu, and to break it down, na kuivunja ile nyungu, and build forth a new church, na kulijenga kanisa jipya, a new vessel, kichombo kipya, that can carry this latter transfiguration glory, ambacho kinaweza kubeba utukufu wa mabadilisho, and when the transforming power, wakati ile nguvu ya kubadilisha, has percolated and infiltrated, wakati ambapo imeangazia na kuingia na kujipenyeza, imbibed and soaked, na kuingia na kulowesha, and flooded, na kugarikisha, kuzamisha, na kuzamisha this church, hili kanisa, then this church now, basi hili kanisa sasa, that transformation, huko kubadilishwa, is the transformation, kubadilishwa, that transforms her image, ambako kunabadilisha ndani yake, besides the image, umbo lake, and likeness, na umbo na taswira yake, back to the original image, kurejelea umbo lake la kale, and likeness of God, na umbo la Mungu, and then now I saw her entry, alafu sasa nikamwona akiingia. So really it's the process, but just in a nutshell, because I want to go the 9 years, but just that's the process I'm talking about in a nutshell, but however there is I want to go the 9 years, but I've summarized it, nataka kwenda katika ile, yeah, yes, nataka niende mbali tafadhali, nataka niende nayo mbali, niende nayo mbali, nataka niende nayo mbali. Unajua hapa ni Mombasa, lazima Swahili lako liwe Swahili thabiti kabisa, imesimama imara kabisa tafadhali. Hapa ni pwani tafadhali, tuache mchezo ya bara hapa. You know sometimes the translator is not aware where we are. Hallelujah. Yeah, so he is saying, kwa hivyo anasema, that I want to go the whole 9 years, kwamba nataka niende mbali, but in a nutshell that's what he's saying, lakini kwa mkutasari hivyo ndivyo anavyosema, you cannot appreciate the transforming work that happened in her, hauwezi ukashukuru ile kazi ya mabadiliko iliyotendeka ndani yake, until you know where the Lord removed her from, hadi ujue mahali ambapo Bwana alimtoa. Oh yes, he announced in Genesis 3:17-19, he said death has come, for dust thou art.
alitangaza katika mwanzo kwa maana wewe ni vumbi. Kwa maana wewe umavumbi. Death has come already. Mauti imeingia tayari. So if there is a message that is going to be powerful that the Lord has released to the church, but that message has to be able to change the image. Kama kuna ujumbe ambao unaenda kuwa wa nguvu ambao Bwana ameachilia kwa kanisa, huo ujumbe lazima ubadilishe kanisa. And do what we call restoration. Restoration. Na ufanye kile ambacho tunaita urejesho. To restore. Kurejesha. Means this was the original place. Kumaanisha hapa ndipo palikuwa mahali pa mwanzo. But it fell away to another place. Lakini ukaanguka ukaondoka kwa mahali pengine. So restoration. Kwa hivyo urejesho. Means to put it back as it was. Unahitaji kurudisha vile ulivyokuwa. So I'm telling the church in Mombasa. Kwa hivyo naliambia kanisa la Mombasa. That the Lord. Kwamba Bwana. He wants to put it back. Anataka kuirejesha. As it was in the beginning. Kama vile ilivyokuwa mwanzoni. That you may enter. Ili kwamba ukaingie. So now can I read a little faster a few scriptures and summarize? Je, sasa naweza soma maandiko mengine machache zaidi alafu niweke kimtasari. So you have seen that Genesis 1:26 he says the beautiful image of creation, the image of God. Mwanzo 1:26 unaona umbo la kupendeza la Mungu. And I'm going to read another that talks about the power and the authority that was bestowed on that image and likeness of God. Na nitaenda kusoma nyingine ambayo inaelezea kuhusu nguvu na mamlaka ambayo iliwekwa katika hiyo umbo na taswira ya Mungu. Genesis 2:8-12. Mwanzo 2:8-12. Mwanzo 2:8 mpaka 12. Genesis chapter 2 verses 8 to 12. Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi 12. Now the Lord God sasa Bwana Mungu had planted a garden in the east of Eden. Alikuwa ameotesha bustani upande wa mashariki katika Edeni. And there he put man he had formed. Huko akamweka huyo mtu aliyemuumba. I say huko because the Swahili say huko, I say na hapo akaweka, huko akaweka, hapo akaweka, there he put, huko akaweka. Okay, there he put the man that he had formed. Huko akaweka mtu aliyemuumba. Hallelujah. Hallelujah. He goes on to say verse 9. Anaendelea kusema mstari wa 9. And the Lord God made all kinds of trees grow out of the ground. Naye Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote kutoka ardhini. And he says trees that were pleasing to the eye. Na anasema miti yenye kupendeza macho. And good for food. Na mizuri kwa chakula. And in the middle of the garden. Katikati ya bustani. There in the middle of the garden where the tree of life. Okay again let me say this now. He says I need to find it again. He says yes. Again, hallelujah, pleasing to the eye. In the middle of the garden, katikati ya bustani, where the tree of life and the tree of knowledge of good and evil, they were there. Ulikuwepo muti wa uzima na muti wa ujuzi wa mema na mabaya, ilikuwepo pale. And he says, a river watered the garden. Na anasema mto wa kunyeshea bustani ulitiririka. And he talks about the different branches, say Pishon. River Pishon. Na anazungumzia aina tofauti, anasema mto Pishoni. Flowed through the land of Havila. Ulienda katika inchi ya Havila. And he says the land of Havila. Na anasema inchi ya Havila. Had gold. Ilikuwa na dhahabu. And he says the gold in that land, however. Na anasema dhahabu ya inchi hiyo hata hivyo. Was good gold. Ilikuwa dhahabu nzuri. Meaning good, holy. Only holy is good to the Lord. Meaning holy gold. Kumaanisha takatifu. Takatifu ndio nzuri kwa Bwana. So look at this now, precious people. Tazama hii watu wa dhamani. Look at this. Tazama hii. First created in the image of God. Kwanza kuumbwa katika umbo la Mungu. And the likeness of God. Na umbo la Mungu. And then given authority and power. Alafu kupewa mamlaka na uweza. To rule over. In other words, God devolved. He devolved the power.
Devolution. Kenya, where are you? Devolution. He devolved power. The Lord devolved power. He gave to men power. Now to have dominion over all the animals plus the creeping creatures. Sasa aliwapatia mamlaka juu ya wanyama wote hadi wale ambao wanatambaa. And then after that now, alafu baada ya hapo sasa, you now hear sasa unasikia that God planted a garden. Kwamba Bwana alipanda bustani. And he beautifully watered it. Na akainyeshea, akailetea mvua. And let's see what he does in Genesis chapter 2, 16, 17. Ebu tuone kile anachofanya katika Mwanzo 16:17. And the Lord God commanded the man. Naye Bwana Mungu akamwamrisha mwanadamu. You are free to eat from any tree in the garden. Uko huru kukula kutoka katika mti wa wote wa shamba. But you must not eat the tree of the knowledge of good and evil. Lakini usile katika mti wa mema na mabaya. But for when thou eatest, for when you eat of it, you will surely die. Kwa kuwa siku ile utakapokula matunda yake, hakika utakufa. So you see now, precious people. Kwa hivyo waona sasa watu wa thamani. He has created man. Amemuumba mwanadamu. In his image and likeness. Katika umbo lake na taswira yake. And then now. Alafu sasa. He has given him dominion. He has devolved power. Given him power. Amempatia uwezo. Amempatia utawala. Amemgawia nguvu. And authority. Na mamlaka. And then he says. Alafu anasema. Then he planted a garden. Kisha akapanda. Beautifully watered it with good trees that are delicious for eating, without any thorns. And then when he did that, after he had already planted, he put men there. Then he gave men the following command. Kisha akampatia mwanadamu amri ifuatayo. And thou shall observe this. Nawe utazingatia haya. That thou eatest not. Kwamba usile kamwe. Of the tree of the knowledge of good and evil. Wa muti wa ujuzi wa mema na mabaya. But for all the other food trees. Lakini kwa matunda ya miti mingineyo. Thou shalt eateth. Wewe utakula. Of them. Utakula. Kutoka kwao. Kutoka kwao. So you see that now. Kwa hivyo waona hiyo sasa. That is the construct we have now. That's the construct we have constructed up to here. Basi huo ndio tumeujenga mpaka hapa. Hallelujah. Hallelujah. And then he's saying. Alafu anasema. That now. Kwamba sasa. This is the command of God to created man. Hii ndio amri ya Mungu aliyemuumba mwanadamu. And that time he is speaking to innocent man. Na kwa wakati huo anamzungumzia mwanadamu asiyejua kitu. Righteous man. Mwanadamu mwenye haki. Obedient man. Mtu mtiifu. Innocent. Ambaye hana hatia. Righteous. Mwenye haki. Obedient. Mtiifu. That's the one he's talking to. Huyo ndiye ambaye anamzungumzia. Can we see what happened? Je, tuweza ona kilichotendeka? Genesis 3 verses 4 Mwanzo 3 mstari wa 6. He says, asema, you will not surely die, kwa hakika, the serpent said to the woman. Kwa hakika hautakufa, yule joka akamwambia mwanamke. For God knoweth that when you eat of it, your eyes will be opened. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa, wakati mtakapoyala, macho yenu yatafumbuliwa. And you will be like God. Nanyi mtakuwa kama Mungu. Knowing good and evil. Mukijua mema na mabaya. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na lapendeza macho. And also desirable for gaining wisdom. Na tena linatamanika kwa kujipatia hekima. She took some and ate it. Basi akachuma katika matunda yake akala. She also gave some to her husband. Pia akampa mmewe. Who was with her. Aliyekuwa pamoja naye. And then he ate it. Naye akala. He also ate it. Yeye pia akala. He took it also. Alichukua pia. And ate it. Na kakula. He ate it. Alikula. That's why. Hiyo ndio sababu. When I began by reading Genesis 3:17-19, he began by saying, because you listen to thy wife,
Ndio sababu nilipoanza kwa kusoma Mwanzo 3:16-17 alisema kwa sababu ulimsikiliza mke wako. Now unto dust. Sasa wewe kwa mavumbi. Thou shalt return. Utarudi kwa mavumbi. For thou art dust. Kwa kuwa wewe umavumbi. Thus how the death entered. Death entered. Hivyo ndivyo mauti kifo kilingia. So now you are seeing two conditions of created man. Kwa hivyo sasa unaona hali mbili ya watu walioumbwa. Innocent man. Mtu ambaye hana hatia. And then now you see fallen man. Alafu unamuona mtu ambaye ameanguka. Let us see after the fall. Is there another state? Hebu tuone baada ya mwanguko. Genesis 3:8-9. Mwanzo 3:8-9. Are you with me, blessed people? Je, mu pamoja nami watu wa dhamani? Then the man and his wife heard the sound of the Lord God. Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana. As he was walking in the garden, alipokuwa akitembea bustanini, in the cool of the day, wakati wa utulivu wa jioni, and they hid from the Lord God, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu, among the trees of the garden, katikati ya miti ya bustani. But the Lord God called to man, lakini Bwana Mungu akamwita Adamu. Where are you? Uko wapi? Man. Mwanadamu. Where are you? Uko wapi? Verse 10. Mstari wa 10. He answered, naye akajibu, I heard you in the garden, nilikusikia katika bustani, and I was afraid, na nikaogopa, because I was naked, kwa sababu nilikuwa uchi, and I hid, hivyo nikajificha. And he said, verse 11, na akasema mstari wa 11, who told you that you were naked? Nani aliyekuambia kwamba ulikuwa uchi? Have you eaten from the tree I commanded you not to eat from? Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile? Have you seen another form? Je, umeona umbo lingine? Can I explain? Je, naweza elezea? He's saying this. Anasema hivi. That there is one form. Kwamba kuna umbo moja. Innocent man. Mwanadamu asiye na hatia. The image and likeness of God. Umbo na taswira ya Mungu. He is supposed to live eternally. Anapaswa kuishi milele. Why? Kwa nini? Because in the garden. Kwa sababu katika bustani. There was also the tree of life. Pia kulikuwa na mti wa uzima. Whose leaves when you eat. Ambayo matawi yake ukila. You live forever. Unaishi milele. Ina chembe chembe. Ina chembe chembe. Ya kukufanya kuishi milele. Ya kukufanya kuishi milele. So there was no death. Kwa hivyo hakukuwa na kifo. So there is that innocent man. Kwa hivyo kuna yule mtu asiye na hatia. Image and likeness of God. Umbo na taswira ya Mungu. Paradiso is here. Paradise is here. Paradiso yu hapa. And he is walking with God in the cool of the day. Na anatembea na Mungu in the cool. He is walking with the Lord. Incredible situation. Anatembea na Mungu. Amazing. Yashangaza. He is walking, literally walking with God. Anatembea kihalisia na Mungu. And then, alafu, the fallen man, mwanadamu alianguka, listen to the serpent, sikiliza joka, and then the serpent, alafu joka, lied to man, akamdanganya mwanadamu. They disobeyed God, they ate the fruit. Wakakosa kumtii Mungu, wakakula matunda. From the tree of the knowledge of good and evil. Kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Look at this now. Tazama haya sasa. And then, alafu, what amazed me is this. Kilicho nishangaza ni hiki. If you look at the prophetic timeline of God, ukiangalia nyakati za kiunabii za Mungu, you want to ask yourself, unataka ujiulize mwenyewe, when really does the dispensation of the grace begin? Ni wakati upi aswa ambao majira ya neema yalianza? But I see, lakini naona, from the scripture I've just read, kutoka katika andiko ambalo nimelisoma tu, that for me, kwamba kwangu mimi, Genesis 3:8-9:10, those that
that motif, that segment. Mwanzo tatu mstari wa nane hadi kuelekea tisa. Hicho kipengee, hiyo sehemu. Nane tisa kumi ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa. Nane tisa kumi ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa. Those to me. Hiyo kwangu mimi. They define to me the beginning of the dispensation of the grace. Inaelezea kwangu mimi mwanzo wa nyakati za neema. Why? Kwa nini? Because look at this. Kwa sababu tazama hii. God has just begun this big experiment. Mungu ameanza jaribio hili kubwa. This very big project. Huu mradi mkubwa kabisa. And he created man. Na alimuumba mwanadamu. And he told him, don't disobey me. Na akamwambia usikose kunitii. And right away. Na papo hapo. Innocent man. Mtu asiye na hatia. Disobeyed God right from the beginning. Akakosa kumtii Mungu tangia pale mwanzoni tu. The God that swept the whole earth with floods during the days of Noah. Mungu aliyefagilia dunia yote na gharika wakati wa Nuhu. He swept the Bible says the earth was as full as it is now. Biblia yasema kwamba dunia ilikuwa imejaa vile imejaa sasa. And he killed literally all. Na aliua wote. And remained with one family of 8 people. Na akasalia na jamii moja ya watu 8. So that he may begin afresh. Ili kwamba aanze upya. That alone tells me. Hiyo peke yake inaniambia. That this same God. Kwamba Mungu huyo huyo. Is capable of saying. Ana uwezo wa kusema. That look, I began this experiment, this project. Kwamba tazama nilianza mradi huu. But it has already gone bad from the beginning. Lakini umerudi tu umetangia pale mwanzoni. So anyway, never mind, let me get rid of it. Lakini hata hivyo usijali, wacha nifutilie mbali. And start afresh. Na nianze upya. Than to start with a rotten sample. Kuliko kuanza na ile sampuli ambayo imeoza. So you see now. Kwa hivyo waona sasa. But when you read Genesis 3, 8, 9, up around 10 there. Lakini unaposoma mwanzo 3 mstari wa 8 hadi kufikia 10 pale. Look at this now. Tazama hii sasa. After seeing the innocent man. Baada ya kumuona mwanadamu asiye na hatia. Now you see the fallen man. Sasa unaona mwanadamu alianguka. And this is what you see. Na hiki ndicho ambacho unaona. You see God. Adam. Unaona Mungu anaenda anasema, Adamu. Where are you? Uko wapi? Nobody understood me. Hakuna mtu aliyenielewa. Again. Tena. Adam. Adamu. Where are you? Uko wapi? Do you mean to tell me that God could not see them? Je, unataka kuniambia kwamba Mungu angeweza kuwaona? He could see them. Angewaona. They ran away. Walitoroka. And went and hid. Na wakakwenda wakajificha. But you see the Lord. Lakini unaona Bwana. Pursuing his fallen children. Akiwatafuta watoto wake walioanguka. Kama kuna maana kamili ya neema. Neema is grace. Neema. Kama kuna maana kamili ya neema zake Mungu. Kama kuna neema kamili ya neema. Kuna maana the meaning. Kama kuna maana kamili ya neema. Ya neno neema zake Mungu. Ya neno neema zake Mungu. Ndio hili. Because. Kwa sababu. You see him. Unamuona. Pursuing his fallen church. Fallen children. Akilitafuta kanisa lake lilioanguka. Watoto wake walioanguka. Adam. Adamu. Where art thou? Uko wapi? Then you see. Alafu unaona. The steps. Hatua. Of pursuing fallen man. Ya kumtafuta mtu aliyeanguka. Became the definition of the grace we so enjoy today. Ikafanyika ile neema ambayo tunaifurahia leo hii. Because if he did not pursue them. Kwa sababu kama hange wafuata. It would have been a tragedy. Ingelikuwa janga. He would have struck them up there and finished them there. Angeliwagonga pale juu na kuwamalizia huko. But because he pursued them. Lakini kwa sababu aliwafuatilia. Then he asked them. Kisha akawauliza. Have you eaten of the other tree? Je, mumekula ule mti mwingine? That I told you that thou shall not eat from that tree. Ambao niliwaambia kwamba msile kutoka katika huo mti. And then now. Alafu kisha sasa. Hear what he said. Is here. Sikiliza kile anachosema hapa. Verse 15 chapter 3.
Mstari wa 15 sura ya 3. You're very good. Sura ya 3 mstari wa 15. Sura ya 3 mstari wa 15. And I will put enmity between you and the woman. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. And between your offspring and hers. Na kati ya uzao wako na wake. And he will crush your head. Huo atakuponda kichwa chako. And you will strike his heel. Nawe utamgonga kisigino. That's why I said that this is where the Genesis, the beginning of the grace is. Sasa ndio maana nilisema kwamba hapa ndipo mwanzo wa neema ulianzia. Because he's saying, kwa sababu anasema, that because he pursued them, kwamba kwa sababu aliwafuatilia, and he found that they are fallen, na akapata kwamba wameanguka, and the woman said, I made an alliance with the snake, na mwanamke akasema kwamba nilifanya muungano na joka, I made friendship with the snake, nilifanya urafiki na nyoka, I made some acquaintance with the snake, nilifanya mapatano fulani na nyoka, I fellowshiped with the snake, nilishiriki na nyoka. And the Lord is saying that friendship, na Bwana anasema huo urafiki, is the one I will target and break it. Huo ndio ambao nitalenga na kuvunja. And that's why he's saying. Na ndio sababu anasema. Because of that. Kwa sababu ya hiyo. He addressed the serpent. Alimuongelesha joka. He actually addressed the serpent first. Alimuongelesha joka kwanza. The first judgment was laid on the serpent. Hukumu ya kwanza iliachiliwa kwa nyoka. And he said. Na akasema. Because of what you have done. It with to the woman, deceive her. Kwa sababu ya kile ambacho umefanya kwa mwanamke ukamdanganya. I will now put enmity. Sasa nitaweka uadui. Between you and the woman. Kati yako wewe na mwanamke. And between your offspring. Na kati ya uzao wako. And the seed. Na mbegu. Mbegu moja. And the seed of the woman. Na mbegu ya mwanamke. And he says. Na anasema. Now. Sasa. The seed of the woman, mbegu ya mwanamke, apparently he addressed that seed as a male seed. Kimsingi alielezea hiyo mbegu. Anaelezea hiyo mbegu kama mbegu ya kiume. Ya kiume. And say, and he will crush your head. He. Na anasema yeye wa kiume ataponda kichwa chako. Hiyo mbegu ya mwanamke ya kiume, hiyo mbegu ya kiume. Hiyo mbegu ya kiume ya mwanamke. Ata crush kichwa yako. Ata siaga kichwa chako. Na wewe, and you. Na wewe. You strike his heel. Utamuuma kisigino. But we also. Lakini pia. Tuliona. Sisi sote tuliona. What happened on the cross. Kile ambacho kilitendeka msalabani. We knew that this seed. Tulijua kwamba mbegu hii. Was not Cain. Haikuwa Kaini. It was not Cain. Haikuwa Kaini. Because Cain was wicked. Kwa sababu Kaini alikuwa muovu. He killed Abel. Alimuua Abeli. You see that? Waona hiyo? This, so you cannot say this was Cain. Kwa hivyo uwezi ukasema kwamba huyo alikuwa Kaini. The first son. Yule mwana wa kwanza. Of Eve. Wa Hawa. But this seed. Lakini mbegu hii. Is without the involvement of a male. Haina kuhusishwa. The seed of a woman. Mbegu ya mwanamke. Ukiona kwenye Biblia. Huwa wanasema hawa ni watoto wa Yakobo. Hawa ni watoto wa Abrahamu. Hawa ni watoto wa Isaka. Hakuna Biblia penye Bwana akasema hawa ni watoto wa mke fulani. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba hawa ni watoto wa mke fulani. Only here. Hapa tu. So, look at this now. Kwa hivyo tazama hii sasa. That we saw on the cross. Lakini tuliona msalabani. How now? Jinsi sasa. The seed of the woman. Mbegu ya mwanamke. Crushed the head of the serpent on the cross. Ilisiaga ile kichwa cha nyoka msalabani. Until we have revival today. Hadi tuko na uvuvio leo hii. Until you that share the lineage, the DNA of the fall. Hata nyinyi ambao mnashiriki ile DNA, ile ukoo ya kuanguka kwa dhambi. Ile ukoo, ile DNA, ule ukoo na majini ya dhambi. Ile ukoo na majini na jini ya dhambi. Whatever ukoo. You that share that. Nyinyi ambao mnashiriki hiyo. Now you have freedom.
Sasa muko na uhuru. Now you have salvation. Sasa muko na wokovu. Now I am describing your entry. Sasa ninaelezea kuingia kwenu. That is you I'm describing, eh? Huyo ni wewe. Thank you for saying that. Asante kwa you say that is me that you described entering. Unasema huyo ni mimi ambaye unaelezea nikiingia. And I'm not leaving my children and wife. Na siachi watoto wangu na mke wangu. So you can see already. Kwa hivyo unaweza kuona tayari. That at the cross. Kwamba msalabani. Then this prophecy of the grace that he brought was fulfilled. Huu unabii wa neema ambao aliuleta ulitimilizwa. He crushed the head of the serpent on the Calvary cross. Aliponda ponda kichwa cha nyoka katika msalaba wa Kalvari. But if you look at the 1 Corinthians 15:21-28 that we read. Lakini ukiangalia wa Korintho wa kwanza 15:21 ile ambayo tulisoma. He also talks about. Pia anazungumzia. The fact that. Swala kwamba. There is a time when the Messiah, the same seed of a woman. Kuna wakati ambapo Masihi ile mbegu ile ile ya mwanamke. He says there is a time he will now crush all the kingdoms. Anasema kuna wakati sasa ataponda ponda na kusiaga falme zote. Of this earth. Ya dunia hizi. Their dominions. Mamlaka yao. Their authorities. Utawala wao. Their power. Nguvu zao. And place them under his feet and crush them like na this. Na kuziweka chini ya miguu yake na kuziponda ponda. And he says when he has done that, then atashika, atakamata kifo. He will arrest death. He will catch him. The right word is to catch him. He will now go and catch death. He said, death, I caught you now. Na akasema kifo, akasema kwamba kifo nimekupata sasa. Finally nimekushika. Hatimaye nimekushika. And then he says, alafu kisha anasema, he will bring death to death. Ataleta kifo kife. Kwa kifo. Kwa kifo. Ataua mauti. He will kill death. Ataua kifo. How? Namna gani? I told you that. Who, nani amepiga? Ni wewe? I have blessed you with eternity into the kingdom of my God. Nimekubariki kwa umilele. My daughter, I have blessed you eternally. Nimekubariki milele. Yes, and I have blessed you with eternity. Na nimekubariki na umilele. And my words never ever fail. Na maneno yangu hayakomi. You know that. You know that. You know they don't. Unajua. So listen. He said he will do so by taking away the scepter that death uses. Anasema atafanya hivyo kwa kuchukua ile fimbo ambayo mauti inatumia. So we have seen now. Kwa hivyo tumeona sasa. That when he says he will crush the head of the serpent. Kwamba atakaposema anaposema kwamba ataponda ponda kichwa cha nyoka. Which means he will deal the serpent, deal him a fatal blow. Inamaanisha kwamba atamgonga kugongwa kwa kifo. Ya kuua yeye. Ya kuua yeye. But when the serpent struck him on the cross. Lakini wakati nyoka alipomuuma kisigino kwa msalaba. He resurrected. Alifufuka. So it was not a fatal blow. Kwa hivyo haikuwa kuumwa ya kufa. He was not a fatal blow. Haikuwa kugongwa ya kufisha. But to crush the head of the serpent. Lakini kuponda ponda kichwa cha nyoka. That is to deal him a fatal blow. Hiyo ni kumgonga ile ya kufa. So listen to this now. Kwa hivyo sikiliza haya sasa. So what is he saying here? Kwa hivyo anasema nini hapa? He's saying now we have reached a place. Anasema sasa tumefikia mahali. Whereby now. Mahali ambapo sasa. We can see that. There is a victory we are celebrating at this place momentarily. Tunaweza kuona kwamba kuna ushindi ambao tunausherekea mahali hapa. Saizi. But the translation of it is what 1 Corinthians 15 was talking about. Lakini really. Tafsiri yake ni ile ambayo wa Korintho wa kwanza 15 ilikuwa inazungumzia. From 21 on he said. Kuanzia mstari wa 21 kwenda mbele. And when he will have crushed all the kingdoms. Na atakapokuwa ameziponda ponda falme zote. Amezisaga na kuzimaliza zote. Amezisaga na kuzimaliza all zote. All the kingdoms. Falme zote. He will now hand the kingdom back to the Father. Sasa atapeana ufalme kwa Baba. So that part of the message also I have probably tomorrow. Kwa hivyo hiyo sehemu ya ujumbe niko nayo haswa huenda nikawa kesho. But I want to take this now down here for a very important thing that happens in this vision here. Lakini nataka kuipeleka hii kwa jambo muhimu sana lilotendeka katika maono haya hapa. Mstari unaofuata. Come like this lifted up. Kuja namna hii kuinuliwa juu. And then turn right. Alafu kugeuka kulia. And now they are facing direct the open door to heaven. Alafu wanakabili moja kwa moja lango la kuingia mbinguni. Then they enter.
alafu wanaingia. So now the next scripture really gives a very important hidden revelation about it. Kwa hivyo sasa andiko linalofuata ni muhimu sana, ufunuo uliofichika kuhusiana nayo. The reason I was bringing this message to you is now what I'm beginning here. Sababu ambayo nilikuwa naleta ujumbe ukwenu ni kile ambacho nataka kusema sasa hivi. And he says, let us read on now. Na anasema wacha nisome sasa. Genesis chapter 3, the same Genesis 3 but verse 22 to 24. Mwanzo 3 mstari wa 22 hadi 24. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimejawa na moto. Mimi nimejawa na moto. Mafupa zangu zote zinachomeka. Mifupa yangu yote inachomeka. I am full of the fire of the Lord. Nimejawa na moto wa Bwana. And my bones melt in me. Na mifupa yangu inateketea ndani. When I handle such sensitive message. Ninaposhughulikia ujumbe nyeti kama huu. That the nations are waiting for. Kwamba mataifa wanangojea. He says. Asema. Genesis 3:24 to 26. Mwanzo 3 22 to 24. 22 hadi 24. This is what he says from verse 20. Hivi ndivyo wasemavyo kuanzia mstari wa 22. And the Lord God said, Kisha Bwana Mungu akasema, the man has now become like us, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, knowing good and evil, kwa kujua mema na mabaya, and he must not be allowed to reach out his hand, sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake, and take also, na kuchuma pia, from the tree of life, kutoka katika mti wa uzima, and eat, na akala, and live forever. Naye akaishi milele. So the Lord God banished him from the garden. Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka katika bustani ya Edeni. Of Eden. Katika bustani ya Edeni. To walk the ground from which he had been taken. Akalime ardhi ambamo alitolewa. Verse 24 is central. Mstari wa 24 ndio muhimu. After he drove the man out, baada ya kumfukuzia mbali Adamu, he placed on the east side of the garden of Eden, akaweka katika upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, cherubim, makerubi, and flaming sword, na upanga wa moto, and a flaming sword, na upanga wa moto, flashing back and forth, ukimulika huku na huko, to guard the way to the tree of life. Kulinda njia ya kuondea mti wa uzima. This is powerful. Hii ni ya nguvu. This is now the climax of the message for this day. Sasa hiki ndicho kilele cha ujumbe wa siku ya leo. He's saying this. Anasema hivi. That when they had sinned, kwamba wakati walipokuwa wametenda dhambi, you see a state of emergency, unaona ile hali ya utharula, the security advisory, wale wanaotoa the security advisory, wale ambao wanashauri, hapana, ile hali ya usalama ya red, ile nyekundu, ile hali ya usalama ile nyekundu, ile nyekundu sasa, ile nyekundu sasa, he announces a security advisory in the garden, anatangaza ile hali ya tahadhari katika shamba la Edeni. Anasema look, tazama, man has now eaten from the tree of the knowledge of good and evil. Mwanadamu amekula katika mti wa kujua. Mwanadamu sasa amekula kutoka katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. He has now eaten from it. Sasa amekula kutoka kwao. So let us run. Kwa hivyo wacha tukimbie. And block the eastern side of the garden of Eden. Na tuzuilie sehemu ya mashariki ya bustani la Edeni. And put forth the flaming sword with the cherubim of glory. Na tuweke ule upanga wa moto na kerubi wa utukufu. Look at this now. Tazama haya sasa. Now, sasa, he says, lest they reach there and reach their hands and touch the tree of life and eat it and live forever. Na anasema wasije wakafikie pale na wakanyoosha mkono wao na wakakule kutoka katika mti wa uzima na wakaishi milele. Isn't that amazing? Je, si hiyo yashangaza? That when mankind has sinned, ya kwamba wakati mwanadamu ametenda dhambi, if they are allowed, they are now rogue. Sasa wamekuwa kijangili jangili. Sasa wamekuwa jangili jangili. They are roaming around.
Sasa wamekuwa jangili jangili. They are not under any control. Hawako chini ya uongozi wowote. And you hear the announcement of an alert, alert. Na unasikia tangazo la ilani, ilani. Hey! Hey! Let us run. Hebu tukimbie. And block the way that leads to the tree of life. Na tukazuia ile njia iendayo katika mti wa uzima. Because lest otherwise they may reach there and extend their hand. Kwa sababu la sivyo wanaweza wakafika pale na wakanyooshe mkono wao. And touch the tree of life and eat it. Na wakaguze mti wa uzima na wakakule. And when they eat it, na watakapokula, then sinful man, alafu mwanadamu mwenye dhambi, will live forever. Ataishi milele. Does someone follow this? Je, mtu anafuatilia hii? That is an enigma, right? Man who is sinful, mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi, has not obeyed God. Hajamtii Mungu. He is telling us, anatuambia, that there is something about the tree of life. Kwamba kuna kitu kuhusiana na mti wa uzima. That whether you are a sinner, kwamba iwe wewe ni mwenye dhambi. Hata kama wewe ni mwenye dhambi. Hata kama wewe ni mwenye dhambi. Whether you are a sinner, iwe wewe ni mwenye dhambi. And you reach there and you touch the leaves. Na uguze pale na ufike pale na uguze matawi. Na dhambi zako hizo. Na dhambi zako hizo. With all your sin. Na dhambi zako zote. Touch the leaves. Uguze matawi. And eat it. Na ukule. He says, anasema, the ingredients of those leaves. Chembe chembe. Chembe chembe za yale matawi. The ingredients of those leaves. Chembe chembe za yale matawi. There is something about them. Kuna kitu kuhusiana nayo. That if you eat them. Kwamba ikiwa utakula. Whether you are sinner eating them. Iwe wewe ni mwenye dhambi. Unazikula. Unazikula. Or you are righteous eating them. Ama wewe ni mwenye haki unakuzikula. There is something about them. Kuna kitu kuhusiana nayo. And the ingredients of them. Na chembe chembe zake. That if you eat, ya kwamba ikiwa utakula, whether sinner or righteous, iwe mwenye dhambi ama mwenye haki, those ingredients, hizo virutubishi, will make you live eternally. Itakusababisha uishi milele. Nimeogopa sana. Nimeogopa sana. So now, kwa hivyo basi sasa, he said, you run. Anasema wewe kimbia. Let us run and put the kerubi of glory. Wacha tukimbie na tumweke kerubi wa utukufu. To block the way, azuilie njia. Look at what he says, verse 24. Look at this segment. Tazama kile anachosema mstari wa 24. Look at this segment here. Tazama hiki kipengee hapa. Chapter 3 verse 24. Wewe sura ya 3 mstari wa 24. The cherubim and a flaming sword, kerubi na na ule upanga unaowaka moto, flashing back and forth, ukimulika huku na huko, to guard the way to the tree of life. Kulinda njia ya kuendea mti wa uzima. If I were you, Chief Inspector Ogeto. Ikiwa ningelikuwa wewe, Chief Inspector Ogeto. Everybody here, rather. Kila mtu hapa. If I were you. Ikiwa ningalikuwa wewe. To guard. Kulinda. Look at this now. Tazama hii sasa. I would underline. Ningepigia mstari. Where he says. Mahali anaposema. The way to the tree of life. Njia ya kuendea mti wa uzima. Meaning there is a way. Kumaanisha kunayo njia. There is a way. Kunayo njia. Let me first begin like this. Hebu kwanza nianze namna hii. Let me begin like this. Hebu nianze namna hii. Every time the Godhead, God the Father, comes to speak with me. Kila wakati Mungu Baba anapokuja kuzungumza nami. It's a tremendous moment. Ni wakati wa ajabu. I remember the first time when he touched me on the left side of my chest with his hand. Nakumbuka wakati wa kwanza aliponiguza na mkono wake sehemu yangu ya kushoto wa kifua. Mkono wake akaniguza kwa kifua, kishoto wa kifua tafadhali. Mkono wake ukaniguza katika kifua upande wa kushoto. He touched the left side of my chest. Akaguza upande wa kushoto wa kifua changu. When he did that, alipofanya hivyo, what he did was simple. Kile alichofanya kilikuwa rahisi. He touched me in the dream. Aliniguza katika ndoto. And then he left his hand on my chest until midday. Alafu akaacha mkono wake kifuani mwangu hadi wakati wa saa 6 mchana. Na ilikuwa usiku. It was about 3 a.m. in the night. Na ilikuwa usiku yapata saa 9 za usiku. But he left the hand until 12 midday. Lakini aliacha mkono hadi saa 6 mchana. For the nations. He left his hand on my chest, the left side, until 12 midday. Aliacha mkono wake katika upande wangu wa kushoto hadi saa 6 mchana. But look at this now. Lakini tazama hii sasa. That day when I tried to wake up.
Siku ile nilipojaribu kuamuka, I could not wake up. Singeweza kuamuka. Because I got up and collapsed. Kwa sababu I got up and collapsed. The whole day until midday when he lifted the hand. Nilizirai siku nzima hadi saa 6. Sio kuzirai. Nilikuwa naamuka na kuanguka. Alikuwa akiamuka. Nilikuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alikuwa akiamuka na anaanguka. All the time. Wakati wote. So I said, I would get up and collapse. Kwa hivyo alisema alikuwa anaamuka anaanguka, anaamuka anaanguka. Until midday when he lifted his hand. Hadi saa 6 alipoutoa mkono wake. And that is different also. Na hiyo ni tofauti pia. From the time that he walked into my bedroom. Kwa wakati ule alipoingia katika chumba changu cha kulala. And if, of course he put this cloud at the door first. Hata hivyo aliweka wingu hili mlangoni kwanza. I can tell you he is a gentleman. Naweza kuambia kwamba he is a gentleman. Ni mungwana. Ni mungwana, very powerful. He is a gentleman. Yeye ni mungwana. Because you know I was running away from the Lord. I was running away. All the way from Israel. He was calling me but I was running away. Nilikuwa natoroka, nilikuwa nakimbia. Kote kote kutoka Israel alikuwa ameniita lakini nilikuwa nakimbia. And he did it in a powerful way. Na alifanya katika njia ya nguvu sana. That wherever I went to in Israel at one point he put the transfiguration, that glory. Kwamba popote nilipoenda wakati mmoja kule Israel aliweka hiyo kubadilishwa, ile utukufu. So people were shocked. Kwa hivyo watu walishtuka. People were trying to run away. Watu walikuwa wanajaribu kukimbia. At the university when they saw me they tried to run away. Katika chuo kikuu waliponiona walikuwa wanajaribu kukimbia. Until there is this professor that came to me. Hadi kuna huyu professor aliyenikujia. And I asked him why do you people always when I see me come you run to the coffee room. There was a coffee room to the end. Na nikamuuliza kwa nini yeye watu ninapokuja mnaponiona mnakimbia katika chumba cha coffee. Cha kahawa pale. Cha kahawa. In institutes where I did my doctorate, normally they have a refreshment coffee room where people sit, eat, drink coffee. There is a coffee room at the end. Katika chuo kikuu mahali ambapo alifanya shahada yake uzamifu, kuna chumba ambapo watu huenda wanakunywa kahawa. So they kept all of them were looking like this when I was coming in. Kwa hivyo wote walikuwa wakiangalia namna hii napokuja. Nikajiuliza nini kinaendelea hapa. So at one point it became to offend me. Kwa hivyo kwa wakati mmoja ikakuwa kwamba inanidhuru. And I asked them. Na nikawauliza. Do you mean to tell me you have never seen a black person? Je, mwataka kuniambia mjawahi kumuona mtu mweusi? But it was not really that. Lakini kwa kweli haikuwa hiyo. Then this professor approaches me. Alafu professor ananikujia. And then he said, listen to me. Alafu akasema nisikilize. Listen. Sikiza. Do you remember Moses? Je, unakumbuka Musa? Hallelujah. Hallelujah. And then I was like, what? Alafu nilikuwa nini? Do you remember Moses? Je, unakumbuka Musa? Remember Moses. Kumbuka Musa. I never understood that. Sikuwahi kuelewa hiyo. Until Chicago. Hadi Chicago. On Washington Boulevard. Washington Boulevard. Kwa barabara. Yes, and someone was driving like this. Na mtu alikuwa akiendesha gari namna hii. And then I was going this direction. Alafu rushing. Nilikuwa nikikimbia kuelekea upande huu. Kwa kazi. Kwa kasi. Then he beep, beep, honking. Alafu akapiga honi. And then he pulled over into a driveway. There are driveways. Kuna njia za kuendesha magari. He pulled into a driveway. Akasongesha kando. Thank you. Akatoka kwa barabara akasongesha kando. Akatoka kwa barabara akasongesha kando. Then he said. Alafu akasema. He was hooting beep, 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 beep. So I had to turn to him and go to him. Alikuwa akipiga honi beep, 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 alafu nikageuka kumwendea. And you see, I thought he was looking for direction. Unajua nilikisia alikuwa anatafuta mwelekeo. So I went to him. He lowered the car window. He lowered his car window. Basi akateremsha dirisha lake la gari. And he said, sir. Akasema, bwana. I don't know whether you know this. Sijui kama unajua hii. But when I was driving down this Washington Boulevard. Lakini nilipokuwa nikiendesha katika barabara hii ya Washington. Above that here is called Roosevelt Avenue. Roosevelt. Inaitwa Roosevelt Avenue. Above it there. Juu yake hapo. Where I was going. But he was on Washington Boulevard. Lakini alikuwa Washington. Boulevard. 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 Yeah. So on that road. So. Katika hiyo barabara. I don't know whether you know this. Sijui kama unajua hii. When I was driving on this Washington Boulevard. Nilipokuwa nikiendesha katika hii barabara ya Washington Boulevard. Boulevard. B-L-V-D, yes. It's a French word, yes. So. Kwa hivyo.
I don't know whether you know this. Sijui kama unajua hii. He has lowered the window now. Ameteremsha dirisha sasa ya gari. And he's trembling like this. Na alikuwa akitetemeka namna hii. And he's atetemeka. Akitetemeka namna hii. Hapa ni Mombasa. Alikuwa akitetemeka namna hii. Alikuwa akitetemeka namna hii. And his tears were flowing. Na machozi yake yalikuwa akitiririka. I don't know whether you know this, sir. Sijui kama unajua hii. I saw so much light that covered you. Lakini niliona mwangaza mwingi mwingi sana ambao ulikufunika. White light. Mwangaza mweupe. Like glory. Kama utukufu. As you are rushing like this with your briefcase. Ulipokuwa ukikimbia ukiharakisha hivi na briefcase yako. And then I looked at him. Alafu nikamwangalia. And I said, I moved a little bit away. Alafu nikasonga kidogo. And I said, sir. Nikamwambia, eh bwana. I think it's the Jesus I received. Nakisia ni Yesu niliyempokea. That you are seeing. Ambaye unamuona. And then he did his hand to me like this. Alafu akafanya mkono wake namna hii. And then I went to greet him. Alafu nikakwenda kumsalimia. You have to be civilized. You have to take back your hand also. So I took the hand to greet him. Kwa hivyo nikachukua mkono nikamsalimia. The door window. Katika lile dirisha. The window. And he held my hand like this. He was trembling. His hands were trembling like this. Mikono yake ilikuwa inatetemeka namna hii. He said, look. Tazama. Even your hands are warm hands. Hata mikono yako ni mikono ambayo iko na joto. And he said, these are healing hands. Akasema hii ni mikono ya uponyaji. Yeah, no, amazing. Yashangaza. And then what he said that really blew me down, blew me off. Alafu kile alichosema kilichonigonga kabisa. He said, and then I started moving away from him like I don't know what this guy is talking about. Sijui huyo mtu anasema nini. Moving a little bit away from him. Nikisonga mbali kidogo na yeye. Sir, I think it's the Jesus I received that you are seeing. Bwana nafikiria ni Yesu ambaye nilimpokea. Ndio unaona. Tafadhali tafsiri kwambie I have a message. So, then kwa hivyo basi I moved away like this. Nikasonga mbali namna hii. Then he said, sir. Alafu akasema bwana. When he was weeping, crying. Alipokuwa akilia. Do you remember Moses in the Bible? Je, unakumbuka Musa katika Biblia? That knocked me out. Hiyo ilinigonga kabisa. Do you know why it knocked me out? Je, unajua kwa nini ilinigonga? I have just started to pursue the American dream. Nimeanza tu kufuatilia ndoto ya Kiamerika. The American dream. Ndoto ya Marekani. And somebody bring another dream. Na mtu analeta ndoto nyingine. He want to interrupt the American dream with another dream. Anataka kukatiza ndoto ya Marekani na ndoto nyingine. So you understand why it knocked me off my feet. Kwa hivyo unaelewa ni kwa nini ilinigonga miguuni pangu. And destabilized me. Na ikanitingiza. And I trembled. Na nikatetemeka. Why? Kwa nini? Because. Kwa sababu. For the first time. Kwa mara ya kwanza. I now connected. Sasa nikaunganisha. Do you remember Moses? Je, unakumbuka Musa? Of Israel. Wa Israeli. And now Chicago. Na sasa yuko Chicago. Then he used that to knock me out. Basi alitumia hiyo kunigonga kabisa. To make me understand. Kunisababisha nielewe. You can try to run. Unaweza kujaribu kukimbia. But you cannot hide. Lakini uwezi ukajificha. So now, kwa hivyo sasa, listen to this beloved. Sikiliza hii wapendwa. Why do I say this? Kwa nini nasema haya? Because kwa sababu he's saying here, anasema hapa, that there is a fall. Kwamba kuna mwanguko. And when they fell, na walipoanguka, there was a crisis. Kulikuwa na shida. An emergency. Kulikuwa an alert. Kulikuwa na ilani. Let us rush the cherubim of glory. Wacha tumkimbishe kerubi wa utukufu. The reason I brought all this to you. Sababu ambayo nileta haya yote. This my life. Haya maisha yangu. Is because whenever he visits me. Ni kwa sababu wakati wote anaponitembelea. If in one of the visitation he brings me to a place and I see the kerubi. Hata mmoja wapo ya mtembeleo ananileta katika mahali na naona kerubi. Kama kwa mmoja wao. Kama kwa mmoja yao. Atanileta mahali. Ananileta mahali. And then I see two cherubim of glory there. Alafu nawaona makerubi wawili wa utukufu pale. Then I always know that the Father is here. Alafu kila wakati najua kwamba Baba yuko hapa. Be very careful. Jichunge sana. That I know. That he made me know. Hiyo najua. Hiyo alinisababisha nijue. Whenever he brings me to a place and I see the two cherubim of glory. Wakati wowote anaponileta kwa pahali ambapo naona makerubi wawili. Akanileta mahali alafu nione tafadhali. Tafadhali.
akanileta mahali alafu akinileta mahali alafu nione kerubi wawili wa utukufu. Then I always know that the Father is here. Basi kila wakati najua kwamba baba yuko pale. So look at this now. Kwa hivyo tazama hii sasa. I'll read that section and then explain to you again this. Nitasoma hiyo sehemu alafu ndawaelezea hii. He says the following. Anasema yafuatayo. That a kerubi and a flaming sword, kwamba kerubi na upanga unaowaka moto, flashing back and forth, ukimulika huku na huko, to guard, kulinda. Look at this now. Tazama. Then you underline the following. Basi wewe pigia mstari yafuatayo. Flaming sword, upanga unaowaka moto, to guard, kulinda, the way to the tree of life, njia iendayo katika mti wa uzima. Meaning, kumaanisha, there is a way, kunayo njia, that leads to the tree of life, ambayo inaelekea katika mti wa uzima. Follow me now. Munifuate sasa. If you go to your English dictionary, mukienda katika kamusi zenu za Kiingereza, and just secular dictionary, ile kamusi ya kidunia, and then you ask, alafu ulize, the dictionary, ile kamusi, you open, ufungue, you look for the word heaven. Utafute neno mbinguni. Heaven. Mbinguni. It will tell you. Itakwambia. Where the tree of life is. Mahali mti wa uzima uko. If you look for the word heaven. Ikiwa utatafuta neno mbinguni. It will tell you where the tree of life is. Itakwambia mahali mti wa uzima uko. If you look for paradiso, paradise. Ukitafuta paradiso. Paradise, paradiso, he will tell you, itakwambia, the maximum state of blessedness, maximum, mahali ya juu zaidi ya ubarikiwa, maximum state of peace, mahali pa juu zaidi pa amani, maximum state of worship, mahali pa juu zaidi pa ibada, maximum state of perfection, mahali pa juu zaidi pa ukamilifu. But he will finish by saying, lakini atamalizia kwa kusema, paradise, paradiso, is where the tree of life is, ni mahali mti wa uzima uko. So he saying, kwa hivyo anasema, the cherubi of glory guarding a way, there is a way, kerubi wa utukufu akilinda njia, kunayo njia. They are doing the sword like this, wanafanya upanga na mwili, and they are guarding that way, na wanachunga hiyo njia, meaning they are now blocking it, kumaanisha sasa wanaizuia, that fallen man may not access it, kwamba mwanadamu alianguka asifikie, and reach the tree of life, na akafikie mti wa uzima. And he's saying, na anasema, the two cherubi of glory guard a way, wale kerubi wawili wa utukufu wanalinda njia, that lead to where the tree of life is, ambayo inaelekea mahali ambapo mti wa uzima uko. In the book of Revelation, katika kitabu cha Ufunuo, he's saying the tree of life is where God is. It will be in the new Jerusalem. Anasema mti wa uzima ni mahali Mungu wako, itakuwa katika Yerusalemu mpya. Meaning, kumaanisha, that when man fell, ya kwamba wakati mwanadamu alipoanguka, when death entered, wakati kifo kiliingia, then the Lord went and blocked this particular way, kisha Bwana alikwenda na kazuilia njia hii. And when Jesus came, na wakati Yesu alipokuja, and went to the cross, na akakwenda msalabani, and sent the gospel of righteousness, na akaleta ile injili ya uhaki, the gospel of the blood, injili ya damu, the gospel of the cross, injili ya msalaba, the gospel of repentance, injili ya toba, the gospel of holiness, injili ya utakatifu. When he did that, alipofanya hivyo, he's saying, anasema, where the tree of life was blocked by kerubi, mahali ambapo mti wa uzima ulikuwa umezuiliwa na kerubi, that path, that road, that way was blocked, hiyo njia ambayo ilikuwa imezuiliwa. But now, lakini sasa, those who walk in righteousness, wale wanaotembea katika uhaki, that way has been opened, hiyo njia imefunguliwa. That is the way the Lord showed me in January 15th. Hiyo ndio njia ambayo Bwana alinionyesha. When they went on that way like this, walipoenda katika njia hiyo, and they turned right, na wakageuka, and they followed that way, na wakafuata, and they entered heaven, na wakaingia. Hallelujah. Hallelujah. I have seen the way. Nimeiona njia. I have seen the way. Nimeiona njia. The way that leads to where God is. Njia iendayo mahali ambapo Mungu yuko. The way that leads to paradise. Njia iendayo ielekeayo paradiso. The way that leads to heaven. Njia inayoongoza kwenda mbinguni. The way that leads to where the cherubi of glory are. Njia inayoenda mahali ambapo makerubi wa utukufu wako. Where God the Father himself is there. Mahali ambapo Mungu Baba mwenyewe yuko. Hey! Hey! Did you understand me? Je, mlinielewa?
This is what I was describing here. Hiki ndicho ambacho nilikuwa naelezea hapa. I was saying that in that vision. Nilikuwa nasema kwamba katika hayo maono. While the quick message, the instant message. Ujumbe wa haraka, ujumbe wa dharura. The WhatsApp. Ujumbe wa kwa WhatsApp. The Facebook. Facebook. The Twitter. The Twitter. The LinkedIn. Instant messaging. Ujumbe wa dharura. While that is clear that he's talking about entry. Wakati hiyo ikiwa waziwazi kwamba anaongea kuhusu kuingia. But however, lakini hata hivyo, there is a deeper message that brings a process. Kuna ujumbe wa uchungu ambao unaleta ile hatua. That says, ambayo inasema, run to Mombasa. Kimbia Mombasa. And appear before the church of Christ. Na ukajitokeze mbele ya kanisa la Kristo. And stand before my altar. Na usimame mbele ya madhabahu yangu. And tell them, church of Christ. Na uambie kanisa la Kristo. Are you aware? Je, mnajua? That there is a way. Kwamba kunayo njia. There is a way. Kunayo njia. That leads to eternity. Inayoenda kwa milele. That this church I saw. Lakini hili kanisa ambalo niliona. Ya kwamba hili kanisa niliona. Ya kwamba hili kanisa niliona. That this church that I saw. Kwamba hili kanisa niliona. Was following a way. Lilikuwa linafuata njia. And entered. Na kuingia. Meaning. Kumaanisha. There is a way. Kuna njia. That if you follow. Ya kwamba ikiwa utaifuata. You will enter. Utaingia. And that way. Na hiyo njia. Is passing here today. Inapita hapa leo. It is known as the highway of holiness. Inajulikana kama njia kuu ya utakatifu. Look, sit down. Luke 13:24. Ketini chini. Luka 13:24. I want to finish with it. Nataka nimalizie nayo. I start with Matthew chapter 8. Naanza na kitabu cha Mathayo 28. Verse 11. Mstari wa 11. Then I go to Luke 13. Alafu nitakwenda Luka 13. Then the violinist is near me here, the three of them. Alafu wale wacheza fiddler ama violin wako hapa watatu. Oh, how awesome this hour. Ni ajabu kiasi gani hili saa. Matthew chapter 8. Mathayo sura yake ya 8. The vision I saw. Maono niliyoyaona. Matthew chapter 8 verse 11. Mathayo sura ya 8 mstari wa 11. The vision I saw. Maono niliyoyaona. And he said from verse 10. Naye anasema kuanzia mstari wa 10. When Jesus heard this from Nicodemus, wakati from the centurion, wakati Yesu aliposikia haya kutoka kwa yule akida. Again, my head is in the war. Kichwa changu kiko katika vita, mnielewe. Kichwa yangu ni moto. Kichwa yangu ni moto. Allow me. Mniruhusu. When Jesus heard these words from the centurion, Yesu aliposikia maneno haya kutoka kwa yule akida. He was astonished. Again, when Jesus heard these words, Yesu aliposikia maneno haya, he was astonished. Akashangaa. And he said to those who were following him, akawaambia wale waliokuwa wakimfuata, I tell you the truth. Amin, amin, nawaambia, I have not found anyone in Israel. Sijamuona mtu yeyote katika Israeli. With such great faith. Akiwa na imani namna hii. I say unto you. Ninawaambia. That many will come from as far as the east. Kwamba wengi watatoka mbali mashariki. And the west. Na magharibi. And will go take their places at the feast. Nao wataketi karamuni. With Abraham. Pamoja na Abraham. Isaac. Isaki. And Jacob in the kingdom of heaven. Katika ufalme wa mbinguni. I saw them here. Niliwaona hapa. They went like this. Walienda namna hii. Following this way. Wakifuata njia hii. Then here they turned right. Hapa wakageuka kulia. And when they turned right. Na walipogeuka kulia. Now they went straight and direct. Sasa wakaenda moja kwa moja. And the stairs are glorious. And the cloud of God opened. Na wingu la Mungu. And they entered the kingdom of heaven. Na wakaingia katika ufalme wa mbinguni. Kuketi chini. With Abraham, Abraham, Isaac, Isaka, and Jacob, Jacob, and the God of Abraham, na Mungu wa Abraham, the God of Isaac, Mungu wa Isaka, God of Jacob, Mungu wa Yakobo, God of Elijah, Mungu wa Elia, God of Moses, Mungu wa Musa, God of Daniel, Mungu wa God of John the Baptist, Mungu wa Yakobo, and they ate the wedding feast. Na wakakula katika karamu ya harusi. Wakakula karamu ya mwana harusi. Wakakula karamu ya harusi. Ya mwana kondoo. Ya mwana kondoo. I saw them here. Niliwaona hapa. This is the path I saw. Hii ndio njia niliyoiona. These people.
Hawa watu, they came from the four ends of the earth. Walitoka katika pembe nne za ulimwengu. These people, hawa watu, they came from as far as east is. Walitoka mbali mashariki ilivyo. As far as west is. Mbali jinsi ambavyo magharibi ilivyo. As far as north is. Jinsi ambavyo kaskazini ilivyo. As far as south is. Jinsi ambavyo kusini ilivyo. And they were now walking. Na sasa walikuwa wakitembea. Marching in. Wakipiga gwaride. With their children. Na watoto wao. They were marching into the kingdom. Walikuwa wakipiga gwaride kuingia. Listen, precious people. Sikilizeni watu wa thamani. Na akasema, I ain't found a man yet. Sijamuona mtu bado. That has such great faith. Aliye na imani kubwa namna hii. That when Jesus met the faith of the centurion. Kwamba wakati Yesu alipokutana na imani ya yule jemadari. He was amazed. Alishangaa. The author and the finisher and the creator of our faith. Mwanzilishi na mkamilishaji na muumbaji wa imani yetu. When he met the faith of the centurion. Alipokutana na imani ya yule jemedari. Even him was shocked. Hata yeye alishtuka. Meaning. Kumaanisha. On this way. Katika njia hii. Is great faith. Ni imani kubwa. Let us read Luke 13:24 as I finish. Hebu tusome Luka 13:34 napomalizia. 24 tafadhali. 24. Luke 13:24. Luka 13:24. This way that leads to heaven. Hii njia ambayo inaongoza kwenda mbinguni. Professor Beatrice Okatch. Professor my daughter, Beatrice Okatch, binti wangu. I told you that I wanted to develop a process. Nilikuambia kwamba nilitaka kuendeleza hatua. So that in that process the church be instructed. Ili kwamba katika hiyo hatua kanisa lipate kuelekezwa. You people like instant like this. WhatsApp like this. Unataka tu ya kighafla namna hii WhatsApp. I don't I've never used them. I don't know. I am so ancient and a little bit more primitive now. Mimi but ni wakitambo. I say that there is a process. Lakini alisema kunayo hatua. While the instant message is like this. Wakati ujumbe wa kighafla tu ni but there is a process that brings the instruction to the church. Lakini kunayo hatua ambayo inaleta maagizo na maelekezo kwa kanisa. Now there is a way. Sasa kunayo njia. Anasema kuna njia. Anasema kuna njia. Jameni. Kuna njia inaingiayo mbinguni. Kuna njia ingiayo mbinguni. Luke 13:24. Luka 13:24. He says. Asema. Make every effort. Fanya kila bidii. To enter through the narrow door. Kupitia mlango mwembamba. Because many. Kwa maana wengi, I tell you, na kuambia, will try to enter, watajaribu kuingia, and will not be able. Lakini hawataweza. Verse 25. Mstari wa 25. Once the owner of the house gets up and closes the door. Wakati mwenye nyumba atakapoondoka na kufunga mlango. And then you begin to stand outside knocking. Alafu mtasimama nje mkigonga. Tafsiri mimi. Alafu utaanza kusimama nje. And then you begin to stand outside knocking. Alafu utaanza kusimama nje ukibisha. Pleading. Ukiomba. Lord. Bwana. Sasa. Bwana. Open the door for us. Utufungulie mlango. But I tell you he will answer. Lakini nawaambia atajibu. I do not know you. Sikujui. Even where thou comest from. Hata mahali ambapo unatoka. Enter through the narrow door. Ingia kupitia mlango mwembamba. For narrow is this road. Kwa kuwa barabara hii ni nyembamba. That leads to the eternity of heaven. Ambayo inaelekea katika umilele wa mbinguni. It is constrained. Ni finyu. It is constricted. Ni finyu mno. It is diminished. Imefinywa. Restricted. It says inasema that whether you live in Mombasa, kwamba iwe unaishi Mombasa, as long as you are born again, ili mradi umeokoka, and you are a pastor, na wewe ni mchungaji, you cannot last at this nude women. Hawezi kuwa uchi. Hawezi tamani hao wanawake wanatembea uchi hapa. Hawezi ukatamani hao wanawake wanaotembea uchi. It is constricted. Imezuiliwa ni finyu. It is restricted. Imezuiliwa. It is for the ransomed of the Lord, the redeemed of the Lord. Ni kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. And actually says. Na hata hivyo anasema. It is for those who walk in that way. Ni kwa wale waitembeayo ile njia. In that holy way. Katika ile njia takatifu. Whether you live in this Mombasa and you are pastor. Iwe unaishi Mombasa na wewe ni mchungaji. And all the pastors here fall to women and money and name it. Na
Na wachungaji wote hapa wanaanguka kwa wanawake na pesa na uhitaji yote. The scandals are amazing. I see everything. When I, for me, I see with the eyes of God. So I see everything. Kwangu mimi naona na macho ya Bwana. Kwa hivyo naona kila kitu. Whether that is what they do in the church. Iwe hicho ndicho ambacho wanafanya kwa kanisa. At the pulpit. Katika madhabahu. For you it is constricted. Kwako wewe imezuiliwa. It is constrained. Imezuiliwa. It is restricted. Imezuiliwa. Whether in this place you are a woman in the church and others are wearing short here. Iwe katika maeneo haya wewe ni mwanamke katika kanisa na wengine wanavalia sketi fupi hapa. Hata kanisa nyingine ile inavaa fupi fupi hakuna mtu anawakemea. Hata kanisa ile nyingine inavaa fupi fupi hakuna mtu anawakemea. But for you that want to enter the kingdom of God. Lakini kwako wewe ambaye unataka kuingia katika ufalme wa Mungu. It is restricted. Imezuiliwa. Constricted. Imezuiliwa. Constrained. Imezuiliwa. And limited. Imezuiliwa. Because great is your reward. Kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Better than these temporary issues here. Ni bora kuliko masuala haya ambayo sio ya kudumu hapa. Because great is the eternity with Jehovah. Kwa sababu umilele ni mkubwa na Jehovah. Than the fire of infierno, the fire of hell. Kuliko moto wa jehanamu. Wewe. You can't go to the movies. Hawezi kwenda katika movies. In America the Christians go to movie. Kule Marekani wa Kristo wanakwenda kuona kanda za movies. For you that are going to heaven. Kwako wewe ambaye unakwenda mbinguni. It is restricted. Imezuiliwa. It is limited. Imezuiliwa. Constrained. Imezuiliwa. And it is narrowed. Na ni nyembamba. And you walk in straight lines. Na wanatembea katika mstari ulionyooka. You don't go zigzag like them. Hawaendi zigzag kama wao. We walk straight. Twatembea wima. One more and then I finish. Nyingine moja alafu namaliza. Hallelujah. Hallelujah. I told you. Naliwaambia. Listen to me. Nisikize. I will do this tomorrow. Nitafanya hii kesho. But in Isaiah 26. Lakini katika Isaiah 26. Verse 20. Mstari wa 20. Go my people. Nendeni watu wangu. Enter your rooms. Ingieni vyumbani mwenu. Okay, let's read it before I finish. Hebu tuisome kabla nimalize. Isaiah 26 verse 20. Mstari wa 20. Hallelujah. Hallelujah. I'm finishing now. Inamalizia sasa. Because I'm beginning a new segment. Kwa sababu naanza kipengee kipya. That actually describes to you the gravity, the importance of making sure as a Christian you follow this road and just go and enter there. Just go there. Don't ask many questions. Just go straight and enter there. Ambayo inaelezea uzito kama Mkristo, hitaji la kujitayarisha na kupitia hii njia na kuenda moja kwa moja na kuingia pale bila kuuliza maswali mengi. You just go and enter there. Wewe enda tu na uingie pale. I'm beginning to lay the reasons, the gravity why you should make sure you just do this. Ninaanza kujenga msingi sababu ni kwa nini unahitaji kufanya hivi. Because he that speaks with you. Kwa sababu yeye anayezungumza nawe has seen the earth. Ameona dunia. After the rapture. Baada ya unyakuzi. And he is involved. Na yeye anahusika. And there will be some tremendous action on the earth. Na kutakuwa na matukio ya ajabu ulimwenguni. You can tell, you can almost tell how he's building. Unaweza ukakadiria, unaweza ukasema vile ambavyo anajenga. If he can speak from here. Kama anaweza kuzungumza kutoka hapa. And he shakes with this tongue Mount Everest, the biggest mountain on the earth. Na, the sheer magnitude of the power. Na anatingiza kutoka hapa na ulimi wake. Kuongea na ulimi wake hapa nabii wa Mungu. Kuongea na ulimi wake hapa nabii wa Mungu. When I gave that prophecy. Nilipotoa huo unabii. And the biggest mountain on the earth. Na mlima mkubwa zaidi ulimwenguni wote. Listen. Ukasikiza. And when it heard. Na uliposikia. It shook violently. Ulitingizika kwa fujo. And the scientists say. Na wanasayansi wanasema. Not nuclear bomb, not nuclear. Sio bomu ya kinuklia. It was like more than 40 hydrogen bombs at the same time shake the mountain. Ilikuwa kama that type of mountain to shake like that. Ilikuwa kama bomu zaidi ya 40 za hydrogen ambazo ziligonga ule mlima kuitingiza namna hiyo jinsi ulivyotingika. So you can see the Haiti earthquake, he went there and spoke.
Kwa hivyo unaweza kuona tetemeko la ardhi la Haiti, alikwenda pale akazungumza. You can see wakati when he spoke to Kenya that earthquakes are coming. How Kenya was shaking every day. Unaweza kuona wakati aliponena kuhusu tetemeko la ardhi la Kenya, Kenya ilikuwa inatingika kila siku. People were sleeping at Uhuru Park. Watu walikuwa kilala Uhuru Park. You can tell that right ahead here there is serious action. Unaweza ukasema kwamba hapa mbele kuna tukio la nyeti kabisa. And there is a serious clash. Na kuna mgongano mkubwa kabisa. I have seen it. Nimekwisha iona. And that's why I'm beginning now to make a submission. Na ndio sababu sasa naanza kuleta wasilisho. And in my application. Na katika wasilisho langu. I am making a submission here. Ninawasilisha hapa. I'm submitting to you. Ninawasilisha kwenu. That it is better you prepare and just enter this road and go there and enter heaven. Na kwamba ni afadhali ujiandae na uingie katika barabara hii na uende hivi uingie pale uingie mbinguni. And tomorrow I will read for you some of the things that are going to happen. Na kesho nitawasomea baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kutendeka. That when you just listen. Kwamba utakaposikiza tu. You will say ah. Utasema ah, it's better I just enter this road. Afadhali tu niingie katika barabara hii. And stop asking many questions. Na niache kuuliza maswali mengi. It's better I just go straight and enter and have eternal peace with God. Afadhali niende tu moja kwa moja na niingie na niwe na amani ya milele na Mungu. Isaiah 26. Isaiah 26 verse 20. Mstari wa 20. Go my people. Nendeni watu wangu. Enter your rooms. Ingieni vyumbani mwenu. Shut the doors behind you. Kisha funga milango nyumba yenu. And hide yourselves for a little while. Na mkajifiche kwa kitambo kidogo. Until his wrath has passed by. Mpaka ghadhabu yake ipite. See, the Lord is coming out of his dwelling. Tazama, Bwana anakuja kutoka katika makao yake. To punish the people of the earth. Ili kuadhibu watu wa dunia. For their sins. Kwa ajili ya dhambi zao. The earth will disclose the blood shed upon her. Dunia itadhihirisha umwagikaji damu juu yake. She will conceal her slain no longer. Wala haitaendelea kuwaficha watu wake waliouawa. Listen, precious people. Sikiliza watu wa dhamani. Just enter this narrow road. Ingia barabara hii nyembamba tu. And go my people. Na nendeni watu wangu. And turn like this. Na mgeuke namna hii. And go and enter your rooms. Na muende mkaingie vyumbani mwenu. And when you enter your rooms. Na mtakapoingia vyumbani mwenu. Shut the door for a little while. Funga milango kwa kitambo kidogo. Because there is a serious action. Kwa sababu kuna tukio nyeti. A serious destruction. Kuna uharibifu nyeti kabisa. That is coming to the earth. Amba unaijia dunia. You just enter there. Wewe ingia tu pale. Until later. Hadi baadaye. You will come with Jesus. Utakuja na Yesu. To Jerusalem. Kwa Yerusalemu. But stop asking many questions. Lakini acha kuuliza maswali mengi. Just go and enter. Wewe nenda tu na uingie. I will discuss that wrath tomorrow. Nitaelezea hiyo ghadhabu siku ya kesho. Everybody rise up on your feet. Kila mtu inuka miguuni penu. So what is the Lord saying? Kwa hivyo Bwana yuasema nini? He's saying. Anasema. That the way that was blocked by the kerubi. Kwamba njia iliyozuiliwa na wakerubi. The flaming swords. Ule upanga unaowaka moto. And the cherubim of glory. Na makerubi wa utukufu. That way. Hiyo njia. He's saying. Inasema. For the righteous. Kwa wenye haki. And the holy. Na watakatifu. It has now been opened up. Sasa imefunguliwa. By Christ Jesus. Na Kristo Yesu. And they are entering there. Na wanaingia pale. And walking that way. Na kutembea hiyo in njia. Righteousness. Katika uhaki. And holiness. Na utakatifu. And turning right. Na kugeuka kulia. And they go straight. Na wanakwenda moja kwa moja. And enter the door of heaven. Na kuingia mlango wa mbinguni. That way is open. Hiyo njia imefunguliwa. The way to eternity. Njia ya kwenda kumilele. And the Messiah is there. Na wasii yuko pale. Beckoning the church. Akiliita kanisa. Come on now. Kujeni sasa. Tafadhali njoo. Tafadhali ingia. Just enter. Ingia tu. Because very soon. Kwa sababu hivi karibuni. It will be bad. Atarudi. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. I'm the one singing before the Lord right now. As they keep, they can do the violin if they want.
with the strings. Let me tell you why I have wept here. Wacheni wambie kwa nini nimelia hapa. When the Lord showed me this dream, wakati Bwana aliponionyesha ndoto hii, I was very shocked. This vision. Haya maono nilishtuka sana. Because the people that entered were very few. Kwa sababu watu walioingia walikuwa wachache sana. Probably fewer than who are here. Huenda ikawa ni wachache zaidi ya wale ambao mko hapa. I did not understand. Sikuelewa. When I woke up, I cried to the Lord. Nilipoamka nililia kwa Bwana. I said, Lord, please remember the church. Nikasema Bwana tafadhali kumbuka kanisa. Please remember them. Tafadhali wakumbuke. It shocked me so much. Ilinishtua sana. I asked him.
Nikamuuliza, will all these beautiful people go to hell? Je, watu hawa wote wa kupendeza wataenda jehanamu? How about the nations? Na je, kuhusu mataifa? It shocked my heart very much. Ilishtua moyo wangu sana sana. And I began to tell everybody around me. Na nikaanza kumwambia kila mtu aliyekuwa karibu nami. Please prepare. Tafadhali jiandae. Just prepare, don't ask. Jiandae tu usiulize. Just be holy. Kuwa tu mtakatifu. There were very few. Walikuwa wachache sana. I woke up and cried to the Lord. Niliamka na nikalia kwa Bwana. The Lord, please remember the church. Kwamba tafadhali Bwana kumbuka kanisa. I told him Jesus will be happy if there are many. Nikamwambia Yesu atafurahi kama watakuwa wengi. So I have struggled ever since he spoke with me. Kwa hivyo nimeng'ang'ana tangia aliponena pamoja nami. I've struggled for the church. Nimeng'ang'ana kwa ajili ya kanisa. Now I'm going to Italy. Sasa ninakwenda Italy. I'm going to tell them the same. Nitakwenda kuambia hiyo hiyo. That there are few. Kwamba ni wachache. Then I will go to Finland. Alafu kisha nitakwenda Finland. And tell them the same. Na kuambia hivyo hivyo. But please Kenya enter. Please enter. Please tafadhali do Kenya. Enter. Tafadhali Kenya muingie. Tafadhali muingie. Because you cannot do all this and fail to enter. Kwa you cannot. Hamwezi fanya yote na mkose kuingia. Hamwezi. Hamwezi kufanya haya yote. Hamwezi kufanya haya yote. Bwana hawezi katenda mambo makuu hapa zote. The Lord cannot do all these wonders, transfiguration, the cloud, the rain, the healings, the cripples, the what, and then you don't enter. Bwana hawezi kufanya mambo haya yote, kubadilishwa, mvua, wingu, viwete kutembea, mambo haya yote, alafu mkose kuingia. This vision shocked me very much. Haya maono yalinishtua sana. So I am asking Mombasa. Kwa hivyo ninauliza Mombasa. Please just enter. Tafadhali mwingie tu. Yeah, just enter. Mwingie tu. Let everybody receive the Lord so I can live. Wacha kila mtu ampokee Bwana ili niondoke. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Just lift up your hands, so let's receive the Lord so I can leave this place. The Lord will remember the church. You know, I say to myself, I said, no. I know if I work and I work and I work, the Lord will bring more people. So for me, I looked at it like work. I need to work. I need to continue working. Can you rise up so we may receive the Lord? Rise up so we may receive the Lord. Inukeni ili kwamba tumpoke Bwana. Let her pass. Remove the chair totally. Thank you, baby. Just come here. Where is her soda? Fanta. Wapi soda yake, Fanta? This was a cripple. Huyo alikuwa kiwete. You can even put the picture there. Unaweza hata kuweka picha yake pale. Hata alikuwa kwa TV wakitafuta pesa ya kumpeleka ngambo kupasua kichwa. Hata alikuwa kwa TV wakitafuta pesa ya kumpeleka ngambo kupasuliwa kichwa. Blessings Wanjiru Wanjiku. Wanjiru? Blessings Wanjiru ama Wanjiku. Takupatia soda size. Ni Wanjiru ama Wanjiku? Wanjiru ama Wanjiko. Hallelujah. This was totally crippled. The ears were deaf. She was on TV. They were fundraising. Even the district commissioner had to write a letter for them to now. Okay, this is a critical time. Tafadhali msifanye mambo hapo mbele za Mungu. Yes, so the district commissioner wrote a letter. Mkuu wa wilaya aliandika barua. The district officer. Dio. Yule Dio. To allow the mother to beg for fundraising to take her abroad to open up the brain. Ili kuruhusu mamake afanye ule mchango ili kumpeleka ngambo afanye upasuaji wa akili. But when I was in Rio de Janeiro in Brazil. Lakini nilipokuwa Rio de Janeiro there, Brazil. There you go. This is how the baby was. Hivyo ndivyo mtoto alivyokuwa. There you go now. Hapo aondoka sasa. So they were trying to use methods to train, to strengthen, to what, but could not even stand. Walikuwa wanajaribu kutumia vyuma kuweza kunyoosha lakini hangeweza. Look at the day she first walked in Eldoret. Tazama siku ile alitembea ya kwanza Eldoret. Look at the white sweater I talked about in Rio de Janeiro in the dream. Tazama ile fulana. I called from Rio de Janeiro that the baby will have this white sweater. Tazama ile fulana nyeupe ambayo. And I said like woolen a bit like this. I describe it on radio. Nilielezea pitia masafa ya radio kwamba ingekuwa nyeupe. Look at the white sweater I talked about. Tazama ile fulana nyeupe ambayo nilinena kuihusu. When CNN was covering the man of God. Wakati CNN walikuwa wakimchukua nabii wa Mungu. Wakimcover, wakim broadcast. Walipokuwa wakimtangaza. This baby was broadcast with the man of God together. Hii ilipeperushwa pamoja na nabii wa Mungu pamoja. Nini ilipeperushwa nini? Mtoto huyu tafadhali, yes, can you work for the Lord? Tafadhali. Mtoto huyu alipeperushwa kwa CNN pamoja na mtumishi wa Mungu nabii. This is the first time the baby walked. Hii ni mara ya kwanza wakati ambapo mtoto alitembea. The prophecy many months before that. Unabii miezi mingi kabla hiyo. Look at that leg. Look at the left leg. The left leg. The left leg is still like this. Mguu wa kushoto bado umepinda hivi. It is still like this. Ungali huko namna hii. Even the NTV followed later and they found that the left leg now came back. Hata they followed NTV also. Walifuatilia baadaye wakapata Can you put back to the left leg? Je, unaweza rejesha huo mguu wa kushoto? The left leg was still facing out. Mguu wa kushoto ulikuwa bado unaangalia kando. And she's stepping with here. Na anasimama hapa. Anakanyagia hapa. You see that left leg? Unaona huo mguu wa kushoto? Okay, both, but the left leg. Yote mbili lakini mguu wa kushoto. Look, you see that leg? Look at that leg. Angalia huo mguu. It's still facing out. Bado unaangalia kando. Kunywa soda tafadhali. Kwambio, kunywa. Kunywa soda tafadhali. So this is why I said Kenya you must enter. Ndio sababu nilisema Kenya lazima muingie. I will continue to pray for you and bless you. Nitaendelea kuwaombea na kuwabariki. Until you enter. Hadi muingie. Because the HIV healed is here, what everything. So you will enter, you will enter. Kwa hivyo mtaingia. God is a God of mercy. Mungu ni Mungu wa huruma. He will bring you in. Let us work. Atawaingiza ndani. Listen to my words. Sikiza maneno yangu.
and enter. Na muingie. They are words of life. Ni maneno ya uzima. Since I came, righteousness, holiness, prepare the way. Really, so powerful. Angdaeni njia, kwa kweli ni nguvu sana. At a time when the church is in sin and pride, sin and pride. Kwa wakati ambapo kanisa liko kwa wako kwa dhambi na kiburi. From Rio de Janeiro. Kutoka Rio de Janeiro. In a hotel room. Katika chumba cha hoteli. Before I went to the conference. Kabla ya kwenda kwa kongamano. And I called from there. Na nikapiga simu kutoka huko. Many months before. Miezi mingi kabla. I see that I'm coming to Eldoret. Ninaona kwamba ninakuja Eldoret. There is this particular baby brought by the mother, not father, mother specific, I say. Kuna huyu mtoto ambaye analetwa na mamake. Nilisema mamake si baba. And walks for the first time. Na anatembea kwa mara ya kwanza. Wearing white upper like woolen. Akivalia sehemu ya juu fulana nyeupe. Repeat after me, lift up your hands, precious people. Rudieni nyuma yangu, inueni mikono yenu juu watu wa dhamani. Na nguvu sana tafadhali. Na nguvu sana tafadhali. In two languages. Katika lugha mbili. Kuanzia kwa Kiingereza. Kuanzia kwa Kiingereza. Say mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. I repent today. Ninatubu leo. And turn away from all sin. Na kugeuka kutoka kwa dhambi zote. Please forgive me. Tafadhali nisamehe. And wash me with your blood. Na unioshe na damu yako. And establish holiness. Na uimarishe utakatifu. And righteousness. Na uhaki. And your word. Na neno lako. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. In my life. Maishani mwangu. My family. Jamii yangu. My ministry. Huduma yangu. Establish the revival of holiness. Imarisha uvuvio wa utakatifu. In my life. Maishani mwangu. Blessed Jesus. Yesu mbarikiwa. Keep my name. Hifadhi jina langu. In the book of life. Katika kitabu cha uzima. Of the Lamb of God. Cha mwana kondoo wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I want heaven. Ninataka mbingu. I want to enter.
Ninataka kuingia. Purify me. Nitakase. And establish me. Na uniimarishe. In holy salvation. Katika wokovu mtakatifu. Let me be a preacher. Nifanye niwe mhubiri. Of righteousness. Wa uhaki. And holiness. Na utakatifu. In my town. Katika mji wangu. In my county. Katika jimbo langu. In my nation. Katika taifa langu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Today. Leo. Me. Mimi. I am born again. Bigelegele na bubuzela na firimbi na kelele na makofi kwa Yesu. Tafadhali. I bless you eternally. Na wabariki milele. He will remember the church. Atalikumbuka kanisa. You will all enter. Nyote mutaingia. I decree today. Ninatangaza leo. The seekers of righteousness. Zile siri za wale wanatafuta utakatifu. Wale wanatafuta utakatifu. The seekers of holiness. Wale wanatafuta utakatifu. You will enter. Mutaingia. This church. Kanisa hili. I bless you with eternity. Ninawabariki na umilele. Today. Leo. And forever. Na milele. So it shall be. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amina. Let us go. Wacha tuende. And fill the heaven. Na tujaze mbingu. Let us populate heaven. Wacha tuende tuijaze mbingu. Worshiping the Lord. Tukimwabudu Bwana. May the Lord bless you. We begin tomorrow at 9 o'clock. Shalom. Ebu Bwana wabariki tuanze kesho. I bless you. Saa tatu. I love you, the love of Christ. Shalom na wabariki na wapende na upendo wa Kristo. And those of you who are tuned in live from the globe. Na wale ambao mnasikiliza kote kote ulimwenguni. Those tuned in globally. Wale ambao mnasikiliza kote kote ulimwenguni. I bless you. Nina wabariki. I know the Lord has a way. Najua Bwana ako na njia. He will reach you. Atawafikia. And prepare you. Can you give me the letter? Na kuanda. From Burundi, thank you. Nipatie barua kutoka Burundi. Thank you so much. Thank you. The Lord bless you. He's a very senior diplomat in this country. Ni diplomat wa ngazi ya juu sana katika nchi hii. Thank you.
Remove that key. The Messiah is coming. Masihi anakuja. One day we will worship this song in heaven. Siku moja tutaabudu wimbo huu mbinguni. For all languages. Kwa lugha zote. Nationalities. Ethnicity.
races, kabila, luga, age, umri. We will all worship one language here. Sote tutaabudu lugha moja hapa mbinguni.